mliona pale juu masaa ya lunch. Sasa mtu kama huyu yani si miguu wanatumia, lakini wanatumia mikono yao, na kuna wengine hawawezi kabisa mpaka wapate ile wheelchair wawekwe ndio wasukumwe. Kwa hivyo hawa nao walikuwa is another group. Group ingine ni wenye waongee, speech communication. Tukiangalia Exodus 4 verse 10 and 11, hiyo Kutoka 4 fungu la 10 na 11, Musa vile alikuwa kiongozi, vile Mungu alimuita, hakuwa anaongea vizuri. Hata wakati alikuwa anaogopa, ati nitaongea na wana Israeli namna gani? Mahali nimetumwa, Mungu ameniita niende nifanye kazi. Kuongea kwangu si sawa. He was a stammerer. Sasa mtu kama huyu, tuko na watu kama hao, you take time. Kuna wengine wanaenda lakini anakuja kutamka neno, ukisikiza vizuri ndio unamuelewa ni nini alikuwa anasema. Na kuna wengine wananung'unika tu na huwezi sikia kabisa chenye wanaongea. Sasa hiyo ni grupu nyingine. Tena kuna grupu nyingine ya mental disorders. Hawa ni wale naweza sema akili pungua. Wako na kasoro kwa ubongo. Mtu kama huyu usipochunga anaweza Sindio? Kwa hivyo watu kama hao wakiwa kati yetu, lazima tuwaelewe of our church to assist people. Yaani jukumu ya kanisa letu la Adventista kwa vijiji mahali tuko kama hapa, huko nyumbani tuko na watu kama hao. Kanisa inastahili ifanye nini kwa hao watu? Jana tulisema unaweza pata tunakutana na hao watu, tunaona huko nyumbani wanateseka, wako na matakwa mbalimbali, lakini hakuna mwenye hapo anaacha na hao. Sasa kama kanisa tumeulizwa relate aje na hao watu. Inastahili tuwape moyo, to encourage them. Ukipata mtu kama huyu, encourage, mtie moyo, ili na yeye hata mualika tuwe kwa kanisa tupate kit at least kama welfare. Tunachanga pesa, tunaweka watu kama hao wasaidiwe mahali wa matakwa yao yako. Tunaambiwa tena tuwapende jinsi walivyo. Lakini sasa sababu hatuna upendo, badala ya kupenda wenzetu tunajipenda sisi wenyewe. Unajua mtu kama huyu, tuseme ni kiwete. Kuna wengine hawawezi kufanya kitu chochote hata kwa shamba ama wapi, lakini yako na familia. Unajua Mungu naye si mchoyo. Akiwa kiwete, viungo vingine vya mwili viko sawa na mtu hako normal kabisa in all ways. Isipokuwa ile ulema yake hako naye, kama ni ya kutaona ama kutembea. Tuwasaidie aje. Tuwe na kit kwa kanisa, at least account. Tunawekea hao watu pesa. Wakati wamekuja kwetu kwa kanisa, tupate ngalau tuko na mahali tunaweza toa kitu kidogo, tuwasaidie. Mtu aenda hata anunue hata sabuni. Na zaidi ya yote, tuwalete, tupange seminar kama kanisa, tupange seminar, tulete wale wenye wamehitimu kwa mambo ya special needs, walimu wale wafunzao vile wanaweza kujisaidia kutoka mahali wako kwenda kwa step ingine. Tuwaalike, wakishakuwa trained, wamekuwa aware ni nini wanastahili kufanya. Sasa hata kwa church meetings, mikutano ya kanisa, pia tuwaalike. Kanisa zetu nyingi tumechenga na tunaangalia wale tuko na miguu, tuko wazima vile nasimama hivi. Kanisa zetu tunapoendelea kuchenga, tukumbuke kuna watu akicha na wheelchair
aweze, kama ni stairs umeweka, tuseme ni ghorofa, huyu wa wheelchair atapita mpaka afike mahali anastahili? Hapana, hawezi. Tuwatengeneze accessibility. Yaani kama umeweka stairs kwa watu wenye wako sawa, weka ile njia nyingine anaweza pitia na wheelchair yake afike naye mahali anastahili kufika. Na hapo ndani mtengeneze viti ya watu kama hao. Si viti kama mliona yule alibebwa akawekelea kwa kiti. Sasa vile aliwekelea anasanguka na ile kiti. Kuna viti yao inastahili yeye mwenyewe akija anapanda anakaa na anakuwa comfortable, sababu wote ni wana wa Mungu, ni wana wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ni himizo tulikuwa tunapewa kama kanisa la Adventista. Wakishatengenezewa hapo mambo ya accessibility, tena tunaambiwa to train both members with special needs. Hawa tuko wazima tulete na hao wenzetu tuungane pamoja kama kikundi, tujifunze pamoja. Kwa nini? Kila mmoja ajue umuhimu wa kushiriki kama kanisa pamoja. Yesu hakuwa anapahua wakati alikuwa hapa duniani. Hapana, alikuwa anatembelea wenye hawakuwa wanajiweza, anaongea, hata anakula na hao. Wanafunzi wake walipokuwa wanalalamika, alikuwa anawaambia aje, yeye alikuja kutafuta chenye imepotea, na si wale wako wazima. Wale wako na kasoro ndiye alikuja kutafuta. Sasa niulize, sisi kama tuko na mwana hiyo, tuko na kasoro? Tuko na kasoro? Ama sisi tuko sawa? Tuko na kasoro. Ndio sababu Sabato kwa Sabato tunaendelea kujifunza ni namna gani tunaweza songa karibu na Mungu tufikie ufalme ijayo. Kama huyu ni kiwete na wewe uko kiwete, unafanya vitu yenye ujafaa machoni pa Mungu. Kila familia is a special family. Kila familia is a special family, sababu kuna matakwa mnahitaji. Vile matakwa yenu yako na yule pia hako na matakwa ya. Tuimize hao watu kupitia kwa talents zao. Tulisema jana, hao watu despite the challenges they have, wako na talents, wanaweza kupewa nafasi na hao wafanye kazi kama watu wengine. Lakini tukifika wakati wa uchaguzi, kama sasa tukimaliza makambi, tunaelekea uchaguzi wa mwaka mwingine katika kanisa kufanya kazi. Wale watendakazi wanapoenda kuchaguliwa, kuna wengine wakiangalia mtu anasema, sasa na huyu atasaidia nini? Ama namna gani? Yaani mnachaguana vile mnachuana, mkiona yule na sideline yeye, mnaona hapa, lakini machoni pa Mungu huyu ni mtu wa maana, ako na kipawa Mungu amempatia, na akipewa nafasi kufanya kazi, anatenda mpaka hata na watu wanashangaa. Kwa hivyo tusiwapague, tuwe pamoja kama kikundi, kama Wakristo, bila kuangalia maumbile ya mtu vile hapo. Kitu kingine, watu kama hao wapewe special teachers, kama wale wenye hawasikii sana, wenye hawasikii ndio wanakuanga na shida. Walimu wa sign language, vile anaongea hivi, kama tuko na mmoja wao kati yetu hapa, huyu mwalimu yeye anachua zile sign language, vile anamwambia, anafuata mwenye anahubiri, anafuata mnenaji vile anasema, yeye anaendelea kumuonyesha kupitia kwa signs, ili na yeye anakuwa pamoja na wengine. Tuwapatie wheelchairs. Sponsor hao tuwapatie wheelchairs kwa kuwasaidia kifedha, kwa wale wako na ulema ya physical waweze kupata njia ya kutembea vizuri. Nilikuwa nasema nini? Biblia inasema kitabu cha Yakobo 1:27. Tunapotoka kwa makambi yetu leo hii, mwaka huu, twende kwa vijiji yetu,
tutembelee hao watu, sababu tunajua mahali wapo. Ni tunajua ama hatujui? Tunajua na tunawaona. Tuwatembelee, at least tuongee na hao, tuwaadvise. Unajua ukileta mtu anaweza kaa pale bila kujua ni nini anastahili afanye, lakini wewe umepata ujumbe kama huu. Ukienda pale unamuongeleza, unamleta awe exposed, ili mpaka tuko na groups kama za serikali, government groups kama National Council for Persons with Special Needs. Hao watu kama hapo pale na anaachwa pale, hawezi jua kuna mahali anaweza enda apate usaidizi. Lakini wewe mwenye umejua, mwenye umesikia maneno, utamuhimisha. Ukikaribia yeye, umuonyeshe upendo, umlete wengi kwa vijiji yetu, ili wawe registered kwa hii grupu, at least wapate usaidizi. Ndio naona wengine wanapelekwa, wanafunzwa mambo ya kushona, wanapewa wheelchairs, wanapewa sewing machines, wanakuja wanapata njia ya kujisaidia. Lakini mahali hapo pale lisafi, hawezi jua aelekee wapi. Sisi tumeambiwa tuwe macho yao. Sisi ndio tuwatoa pale, tuwalete, ili wakisha chua haya maneno, serikali itaona vile itawasaidia. To create schools karibu na mahali tunaishi, eneo letu kama hapa Vikeri, at least hii region, tupate mashule kama ya kufundisha watu kama hao. At least tulayas na serikali na wale wenye wako na wenye wako wameitimiza kutoka pale kwa training schools, wakuje wafunze hapa karibu, na hao wapate maarifa ya kuendelea kujisaidia. So tulikuwa tunasema nini? Tulisema number 1, maneno makuu. Hao watu kuwaongoza wafikie naye Mungu hawezi bila sisi kwenda kuwatembelea kama kanisa. Number 2, tuwakubali jinsi walivyo. Number 3, tutumie lugha yenye iko sawa, inaweza waleta karibu na Mungu. Unajua unaweza kumuona kutoka pale, alafu useme yule kiwete, ana yule kiwete. Kwetu tunasema kerema kelia, mutinolia. Hiyo ni lugha ya madharau, hata Mungu anaweza kukulaani. Muone kama mtoto wako, muone kama ndugu yako. Usije utumie lugha yenye tawafanya hata kutoke na waende kabisa. Inasemekana kanisa letu la Seventh Day Adventist, uhusiano wetu na wengine, hata ngawa tunawahubiria wanakuja, wanafika hapa, lakini ile lugha tunatumika tena inawafanya wanatoka wanaenda kabisa. Lugha yenye iko na upendo. Sasa Mungu anatuita tufanye nini? Tukishaleta hao wenzetu, uimbawa tena, toba konye na barabu kwegendereria ase ebinyoro byaitu, na tuchue vile tumeambiwa every family is a positive family, sababu twenzi ntoganeti yendo kieke ntoganeti ogotoleka. Ebi byaitu byatokorire tuwabeire nentu tuwabalirwase prosperity ministry. Tufungue macho, tuwe na upendo, tufanye jinsi Mungu ametuambia. Tukisaidiana hivyo vile Yesu alikuwa anafanya duniani, nafikiria mambo itakuwa swali na kila kitu itakuwa sawa, tukiwa pamoja kama kikundi, tukingoja kurudi kwake mara ya pili. Na Mungu aweze kuwabariki. Amen. Tuombe. Mtakatifu na Mungu Baba aishi milele, ni asante sababu umeturuhusu kuongea na wanao siku ya leo jinsi ulikuwa umepanga. Sasa tunapoendelea kuhimishwa kwa mambo, nieli Baba utupatie Roho Mtakatifu atusugume tuwe na upendo kwa wenzetu, ili na hao wachione wanafaa machoni pako na machoni pa watu wote, sababu
wako na vipawa kama sisi, tusiwadhalau, tusiwatenge kando, ila tutuwe kikundi cha wanao wenye wanangoja ufalme wako mara ya pili. Kuwa nasi kuanzia sasa hata tutakapofika tamati ya siku, ni kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana aliye mwombezi wetu. Mbarikiwe. Habari zenyu? Morning. Come for one song. Our guest choir come for one item. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, apendelea kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu, natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake, apendelea kabisa. Ondokeni twendeni kwa Yesu, natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo. Sema, hakika
Wachungaji wachache, ondoka ukafanye kazi, ondoka ukahubiri kitambo Bwana yu aja. Ujira uko kwa waliotenda kazi ya Bwana, kondoo wanapotea, wachungaji wachache, ondoka ukafanye kazi. Sema kwa watu wasiogope, sema hakika ulimwengu upate wokovu. Sema kwa watu wasiogope, sema hakika ulimwengu upate wokovu. Sema kwa watu wasiogope, sema hakika ulimwengu upate wokovu. Sema kwa watu wasiogope, sema hakika ulimwengu upate wokovu. Amen. Tunaomba ili tukaribisha mnenashi wa kipindi sasa hivi. Tuombe. Mungu na Baba yetu uishie juu mbinguni, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti. Asanti kwani umekuwa nasi tangu tuanze makambi yetu mpaka tunaenda kufikia tamati. Sasa mnenaji anapoingia tunamkabidhi mikononi mwako hadi akimaliza tutasema ni asante. Tunaomba ya machache katika jina la safi ya Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wetu tumeamini. Amen. Wakili Oyaore duto. Tunashukuru Mungu tena kwa sababu ya siku hii. Nasema kumekucha. Na leo tuko na jua. Tunashukuru Mungu. Na ni Ijumaa, siku ya maandalizi ya Sabato. Nimesimama hapa kwa sababu ya mafundisho ya Biblia, Bible study. Na tumekuwa tukifanya, nakumbuka tulipokuwa tunaanza, hii ni ya tatu. Ya kwanza tulijifunza juu ya kufanya kazi na Mungu. Sindio? Tukasema kwamba heri wanaofanya kazi
na Mungu. Ole wanaomfanyia Mungu kazi. Na jana tulisoma nini kwa Bible study? Ana nakumbuka? Jana na juzi ilikuwa ni fundisho la siku mbili. Mnakumbuka kweli? Tulijifunza nini? Kila kitu Abrahamu alianza ile. Ikaenda. Na Daudi naye akakifanya. Kikaenda tena kifanya. Kikarudi kwa familia yake. Alafu tunaona jinsi ya kujikata kutoka kwa laana za kizazi. Na hiyo huwezi fanya mpaka umekufa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Sisi tuliona vile ndemra tuliifunika. Lazima ingekufa. Unaizika. Lazima uzikwe. By the way, that is baptism. Unapozikwa ndani ya Yesu, unafufuka ukiwa kiumbe kipya. Sasa katika ule upya unaanza ndani yako damu ambayo inatiririka ndani yako haina alama za kizazi kwenda nyuma. Sasa hii leo tunahitimisha na fundisho lingine la Biblia. Wanasema hivi, kama hautampata Mungu kwa Biblia na kama una nafasi ya kumsoma Mungu kutoka kwa Biblia, Mungu anajidhihirisha kwetu kwa asili. Nature. Tunampata Mungu kwa yale mazingira yetu. Jinsi tulivyo, jinsi tumeumbwa, wanyama, ndege, mimea, unapoiangalia unamwona Mungu. Hata huyu Mungu mwenyewe ametupatia reference, ametutuma tusome kwa hata wadudu. Kuna mahali Biblia inasema kwamba wewe ni yule mvivu ama yupi yule? Wewe mvivu soma kwa chungu. Kwa hivyo Mungu anatutuma tusome tabia yake kutoka kwa asili. Sasa hii leo tunafanya Bible study, tunasoma Biblia kutoka kwa asili, kutoka kwa nature, kutoka kwa vitu ambavyo vimetuzunguka. Kuna jinsi Mungu anatusaidia kujua tabia yake. Huu mti ukikatwa hii leo, waambiwe uhesabu umekuwa miaka ngapi, unafanyaje? Mti umekatwa, unatumia nini kuhesabu miaka yake? Masabu aje korusiko koru ime naro birete gocha. Sio kama mnasikia vile anasema. Anasema unahesabu kulingana na ama sababu ni maganda. Yeye ametumia maganda. But hayuko mbali. Wanasema hivi, huu mtu ukiukata uangalie kuna vitu viko ndani kama rings. Kuna karing ndani, kengine kanafuata mpaka kainje. Karing kamoja kana represent mwaka mmoja. Kwa hivyo kama iko na rings 4, iko na mivringo 4, hiyo ni miaka 4. Mungu ametutuma tusome kutoka kwa asili. Mengi tu, mimi mwenyewe nimeandika kitabu Learn from Nature. Akijatoka kianze kuuzwa. So nitachukua chapter moja kutoka kwa hicho kitabu tusome hii leo. Na ningependa tutumie mwanadamu, maana ndio tunajua mwanadamu sisi. Tusome sasa kutoka kwetu sisi. Na hiki kitu pastor alisema hapa, nitakirudia tu ile analogy alitumia, ndio nitatumia. Huu mkono wa mwanadamu. Mkono kuna vidole vingapi? 5. Mwanadamu wa kawaida kuna vidole 5. Kuna wale ambao kuna 6 7, lakini an average human being akona 5 fingers. So hii leo tutasoma point 5 kutoka kwa kiganja cha mkono, jinsi Mungu anataka tusome. Kabla sijaendelea, naomba ufanye hivi. Kila mtu afanye hivi. Rahisi tu hivyo. Simnaona au you are not struggling au shughuliki sana kufanya hivyo. Si kweli? Ni kawaida. Si kawaida sana. Nyinyi wawili kuja. Tunasoma kutoka kwa asili
Kuna vitu Mungu anatufunza. Fanya vile mlikuwa mnafanya. Haya, fanya mwache. Tulia. Mkiangalia hiyo mikono inafanana jinsi ambavyo wameweka. Kuna tofauti? Nani anaona tofauti yoyote? Yes, umeona nini? Aha. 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 Sasa kwa hawa wawili. Yes. Aha. Au tofauti ni kwamba huyu wa huku dole gumba la kulia ndo liko juu. Aha. La kushoto liko chini. Huyu wa huku dole gumba la kushoto liko juu. Kwa makini. Ndio hivyo. Sijui kama umeona nyinyi. Unaona ni kawaida lakini haifanani. Haifanani kabisa. Ama utumie hii ya chini kidogo kidogo. Huyu ni ya mkono gani iko chini? Ya kulia. Na huyu ya kushoto. Hivyo wanafanana? Hawafanani. Sasa naomba mfanye hivi. Hebu fanya, rudia tena kufanya. Tena. Sawa. Sasa wewe uhakikishe ya kulia ndio iko chini. Wewe uhakikishe ya kushoto ndio iko chini. Ubadilishe. Ufanye vile ulikuwa unafanya haraka haraka. Enda mkae. Inakuwa kazi ngumu sasa. Si unaona? Na hivyo mara nyingi ndivyo tunafanya katika maisha. Unaangalia mwingine, sasa niwaulize, kwa hawa wawili nani alikuwa sawa kuliko mwingine? Wa kulia ama wa kushoto? Wote wako sawa. Lakini kuna kipindi huyu ataona huyu ako sawa kumliko. Sasa kama yake ni ya kushoto iko kutoka chini, anataka yake ya kulia ikae kutoka chini kama ya mwenzake. Ndio amfanane. Haifanyi nini? Haiwezekani. Ukianza kuilazimisha, you confuse yourself. Unajichanganya. Na katika hiyo kujichanganya ndiyo mara nyingi haswa vijana wanafanya. Wanataka kufanana mwenzake, na anapojilazimisha kufanana mwenzake anajichanganya katika maisha. Unapata tu anaishi maisha si yake. Amekopi ya mwenzake. Kwa hivyo Mungu anatuambia katika kitabu cha Zaburi 139, 13 na 14 kwamba I am fearfully and wonderfully made. Kwamba nimeumbwa. Naomba mtu asome. Nimeumbwa. Inasemaje? 139 verse 13. Soma 14. Inasemaje? Zaburi 139 fungu la 13 14. Biblia inasemaje? Ila amefika pale. Naomba tuende kwa haraka kwa sababu muda ni mchache. Ndio nimalize hivi vidole vitano. Inasema Zaburi 139 13 14. Aha. Maana wewe ndio uliniumba mama wangu. Aha. Uliniumba tumboni mwa mama yangu. Aha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Mbona umeacha kusema? Nimeumbwa, ninakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Ndio nasema for I am fearfully and wonderfully made. Sasa kuna wale wanaamini kwamba wao hawakuumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Wao waliumbwa kwa njia ya kutisha peke yake. Mungu amesema tumeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Amesema tumeumbwa ama nimeumbwa? Tumeumbwa. Ndivyo imeandika hiyo. Hebu soma. Mbona hamkusoma hiyo? Unajua Biblia, hii ni Bible study. Kwa bahati mbaya hii ni Bible study. Kwa hivyo kila neno tunasoma tunalichambua. Rudia kusoma. Fungu la 13 14 anasema. Soma 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Hiyo ndio nataka peke yake. Nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa. Si kwamba tumeumbwa. Ndio maana jinsi ambavyo umeumbwa, hivyo tu vile umeumbwa, Mungu amekuumba kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Wewe usije ukaanza kujilinganisha na mwingine. Kwa sababu na yeye ameumbwa kivyake kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
I am fearfully and wonderfully made. I want to connect it with what Madam was teaching here about possibility ministries. Na wao pia wameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Jinsi gani? Nenda muone kipofu wakati amekaa kipofu. Wakati amekaa umeenda kwake, urudi uende. Kesho uje. Kutembea kwako kwenda kwake atakwambia fulani wa fulani ndiye anakuja. Atajuaje? Ni nini utafanya ajue kwamba wewe ndio umeingia hapo na hujaongea? Mapigo ya miguu yako. Anajua hiyo jinsi huyu anatembea, huyu ni fulani wa fulani. Kwa hivyo na yeye vile ameumbwa ako na uwezo wa kutumia masikio ya ndani kwa ndani kujua ni nani huyo anakuja. Ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Kipofu huyo ako na uwezo wa kujua ni nani huyo. Ako na uwezo wa kutoka hapa kwa hii miti. Kama alikuwa amezoea kidogo, ako na uwezo wa kupenya hapa aenda hadi huko juu na ana macho. Ako na uwezo wa kufanya mambo mengine ambayo wakati mwingine ukiangalia kama mtu ambaye ana macho unashangaa. Kwa nini? Ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Sina muda wa kutosha, nianze na hiki kidole. Ndicho tunaita kidole gumba. Hiki kidole kwa lugha ya kawaida kinaitwa kidole kikubwa. Kama kusina kidole kikachareki, kikachareki kia. Ege tuoni. Wanaita ege tuoni ni jogo. Matuoni. So mmepatana. Ege tuoni, matuoni. Sasa hiki kidole ni kikubwa. Na mnipata vizuri, ni kikubwa, kirefu. Ni kikubwa kwa vyote. Si kirefu kwa vyote. Ni kikubwa kwa vyote. Na hiki kidole ukiangalia kiko kando kutoka kwa vidole vingine. Wasomi wanasema this is a foundational finger. Ni kidole cha msingi. Ni kidole cha msingi. Kwa nini kinaitwa kidole cha msingi? Hiki ukikikata, hiki kidole ukikikata hautakuwa na urahisi kufua. Hiki ukikikata enda usalimie mtu, mkono unapita. Hiki hautasikia kama umesalimika. Hiki ukikikata ni cha msingi. Ni cha msingi katika mkono wa mwanadamu. Na ukienda kwa wanyama porini sasa, ukikata hiki kidole kwa wanyama porini, kuna wanyama wengine kama monkeys, nyani watakufa. Kwa nini? Wanatumia hiki kidole kuning'inia juu ya miti. Wanyama wengine kama ndege wanatumia hiki kidole kupaa kutoka ardhini na kutua. Hiki kidole ndicho anatumia kama springboard, kama kujiinua kutoka ardhini. Na anapoenda kutua anatumia hiki kidole. So ni cha msingi katika maisha ya wanadamu, hata wanyama na ndege. Hiki kidole hiki. Ukiweka mkono hivi, hiki kidole kinakuwa karibu na mwenyewe kuliko vidole vingine vyote. Ni cha karibu kuliko vyote. Ninawaambia hayo, nitawaambia maana. Hiki kidole ukiangalia ndicho kina uwezo peke yake kugusa vidole vingine. You can demonstrate. Unaweza fanya tu mazoezi uone. Hakuna kidole kingine kiko na uwezo kugusa vidole vingine. Ni hiki tu. Hiki peke yake. Hakuna kingine. Hiki kiko na uwezo wa kugusa vidole vingine kwa urahisi. Mko hapo lakini ukija kwa familia ambazo zimeendelea kama Jamhuri ya Tanzania na Kenya, hiki kidole kinatumika kwa utambulisho. Identity. Mnaelewa lakini? Nyinyi mko na identification cards, IDs. Si mnaweka kidole huko? Si huko kwetu ukipata mama ambaye hajui kuweka signature sahihi vizuri, anaambiwa fanya nini? Aweke kidole gani? Hii ndio inatumika kwa nini? Kwa utambulisho, identity. Sasa nikuje kwa application. Hiki kidole kinasimamia mama, familia, haswa mama. Amina.
Kinasimamia familia, aswa sana sana mama mzazi. Very foundational. Aliye wa karibu na mtu yeyote katika ulimwengu ni nani? Ni mama. Aliye wa msingi katika maisha haya, ukimtoa utakuwa umeharibu taratibu wa mwanadamu, taratibu wa maisha, ni mama. Hiki kidole hiki kinasimamia mama. Haya, kama mtoto ametoka kwa malezi ya mama na hajafundishwa vizuri, Biblia inasema kwamba asiyefunzwa na mamake ufunzwa na nani? Ulimwengu ndio huu. Hivi vidole vine vilivyosalia hivi, huu ni ulimwengu. Sasa kila ambacho kimefanyikia mtoto katika kitengo cha mama, akiwa na mama hapa, kina affect, kina uwezo wa kuharibu uhusiano kwa vidole vingine, kwa sababu tumesema ndicho kidole kilicho na uwezo kugusa vidole vingine vyote hiki. Amen. So mama mzazi ako na nafasi kubwa ya kutengeneza msingi wa maisha ya mwanadamu akiwa mdogo. Ndio maana tukasema hiki kidole ni cha msingi katika mkono wa mwanadamu. Mkapo, lakini niwalete karibu kidogo. Ukiangalia maisha ya mtoto ambaye ni tunasema a wayward child, mtoto mtukutu, mtoto mtundu, anapoharibikiwa huko nje, ni nani anaumia sana? Ni mama ama ulimwengu? Na baba pia. Mkisikia kwamba mtoto ameshikwa kule nje, alikuwa mwizi, nani anashughulika? Mama. Si alitoa hapa, kuna mama mwingine alitoa nini hapa? Si kama yupo. Mnamkumbuka yule mama? Hata ushuhuda hapa. Mnamkumbuka. Haya, on the flip side, mtoto akifanikiwa sana katika maisha haya, nani anakuwa wa kwanza kuvuna matunda? Mama. Ndio hiyo. Sasa niwaambie kitu. Sasa hapa ninazungumzia kila mmoja. Mama wengi wamekufa kwa sababu ya masumbuko ya watoto wao. Mama wengi tunapozungumza hivi leo ni magonjwa sugu kwa sababu ya mahangaiko na watoto wao. Kwa hivyo kama uko na mamako yupo, uwe wa umri wowote ule, jaribu kuwa wa baraka kwa mamako, si wa laana. Haleluya. Tutakuja kwa maswali. Nataka kuingia kwa Biblia kidogo. Mama, sasa hapa kwetu wanasema mtoto mtukutu anafanana nani? Mama. Nyinyi mmejabaza. Kwenu mtoto ambaye ni mtundu sana sana anafanana nani? Mama. Ni kweli? Ni kweli kwamba mtoto mbaya ni wa mama? Baba. Naomba tusome kitabu cha Methali 10 fungu la kwanza. Methali 10 fungu la kwanza. Biblia tuambie Waebrania wao walikuwa wanafikiriaje? Tusome kwa haraka kwa sababu niko na vidole vinne vimebaki. Mwana mwenye hekima umfurahisha nani? Babaye. Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Sasa upumbavu umeweka kwa nani? Hebu soma Kikisi. Inasema aje? Omwana muromo ngaini ni gaga wa keise. Kono ndo yoro moriri. Ni gakoretera ngina omuichano. Igo moriri sana kibole morwetu. Ogwangina. This is the point. Hasa hii ndio kila mtu achukue. Mtoto mwerevu ni mwerevu kwa sababu mama amejitahidi. Mtoto mjinga ni mjinga kwa sababu mama hajafanya kazi yake. Kwa hivyo asilimia kubwa ya uwerevu ama ujinga wa mtoto ni nani? Ni mama. Ndio sababu yeye ndiye anabeba mzigo wa utundu. Yeye ndiye anabeba mzigo wa upumbavu wa ule mtoto. Ndio sababu tukasema ni kidole cha nini? Cha msingi. So the best reward you can give your mother, if your mother is alive, the best reward you can give your mother is basic
achievement. Yaani nasema kama unataka kumzawadi mamako, kama unataka kumzawadi, zawadi ya maana utapatia mamako ni kufusu kawaida tu, kufusu kawaida. Kama ni mtoto akizaliwa anafanya nini mama anafurahia? Analia. Hivyo tu. Yaani kule kulia kikawaida hivyo mama ako sawa. Yule mtoto ameanza kuenda, ameanza kutambaa, ameanza kuenda akishikilia meza, mama ako sawa. Si lazima awe kwamba yeye ndiye anapigiwa debe, kwamba yeye ndiye wa kwanza kutembea, yeye ndiye anatembea vizuri zaidi kuliko wengine, yeye ndiye alilia. Huku kwenu nyinyi niwaulize, kule kwenu kuna mtoto ambaye amewekwa kando nasema kwamba huyu alipozaliwa ndiye alilia vizuri zaidi ya wote? Hakuna. Yani ya kawaida, ile kulia ya kawaida, mama ametosheka. Kutoka hapo uende primary, uende secondary school, uende shule ya msingi, uende shule ya upili, si lazima uwe wa kwanza, lakini ufusu tu uende kitengo kingine. Ufike wakati wa kuoa uoe. Si kwamba harusi yako ikuwe ndio ya kufana zaidi. Ufanye tu uende. Mama ako sawa na hiyo. Basic achievement. Tunaelewana? Sasa vijana wako hapa, ningesema statement fulani ambayo nasema hivi. Wako. Na wengine ambao wamekuwa wa umri. Niseme hivi. Kama bedding, if the bedding your mother and the father are using are the same bedding you are born in, you are never a blessing to your family. Niseme kwa Kiswahili, nimalizie hapo kwa hiki kidole. Kama malazi yale ambayo wewe ulizaliwa kwayo ndiyo mamako na babako bado wanatumia hii leo, hujakuwa wa baraka kwa hiyo familia. Hili limeeleweka kweli? Leo hii ukienda kwa bedroom ya mamako na babako upate kwamba wewe umefika umri, wewe ni mtu umehitimu. Hata umeanza familia, alafu waambiwe haya malazi ambayo wanatumia, blanketi ambayo wanatumia, mattress ambayo wanatumia, wewe pia ulizaliwa kwa hiyo. Hujakuwa baraka kwa hiyo familia. Wewe ni mzigo. Kidole cha pili niliona pastor alikizungumzia, kinaitwa kidole cha shahada. Sio kwani mnaitaje hiki? Inaitwa index finger. Kicharagia Waingereza wanasema it is the first finger, in fact the fourth finger, the pointing finger, the index finger. Sitazungumza mengi hapa kwa sababu ya muda. Hiki kidole ukikiangalia wanasema hivi, this is the most skillful finger. Ni kidole cha ufundi wa hali ya juu kuliko vidole vingine vyote. Hiki wanasema it is the cleverest finger. Hiki the cleverest, kwamba ndicho kidole kierevu zaidi ya vyote. Hiki it is the corrective finger. Ni kidole cha kusahihisha. Hiki I want to demonstrate. Alafu nasema it is a pointing finger. Ni kidole kielekezi. Sasa hebu toa kitu iko kwa masikio. Toa kitu kwa masikio. Hakukuwa na kitu kwa masikio. Toa vitu kwa mapua. Ni gani? Ni kidole kipi kinatumika? Hiki. Sasa hiki kidole kinasimamia uelekezi. Ama kwa lugha ya kawaida, walimu. Teachers. Hiki ndicho kinatoa kutu ambazo zilibaki baada ya mzazi kushughulika ili mtoto aendelee kimaisha. Hiki kinasimamia nani? Walimu. Kidole hiki kinasimamia nani? Hiki tukasema kinasimamia nani? Mama. Umesikia kengele imeenda. Hata nikifika hapa nimalize ni sawa. Sasa hiki kidole mara nyingi tunasema ni cha ufundi na kinasimamia walimu. Tunaulizwa tuwazungumzie tunapokuwa na watoto wetu, tuzungumze vizuri juu ya walimu kwao. Tusisengenye walimu wa watoto wetu kwa watoto wetu wakisikiza. Amina. Kama kuna mtoto anajua kila kitu, ni mwalimu. Kwa hivyo siku moja ukiamka upate kwamba mtoto wako ameelekezwa visivyo na mwalimu, usiwe wa haraka
kumlaumu mwalimu. Kama mwalimu ameambia mtoto amekuja kwako akwambie wewe ni mwalimu pia, alafu wewe ni mwalimu wa mtoto ako na mwalimu wake wa chekechea kule, mwalimu amemwambia 1 ongeza 1 ni 11. Wewe unajua 1 uongeze 1 ni ngapi? Ni 2. Alafu ambie yule mtoto 1 uongeze 1 ni 2. Atakwambiaje? Mwalimu alifanya nini? Alituambia 1 uongeze 1 ni 11 na uweze mtoa hapo. Kwa hivyo kama wewe ni mwerevu na unataka kutoa yule mtoto hapo, mtoe hapo kutumia nani? Mwalimu. Huyu anaelewa. Utumie mwalimu. Usianze kuongea mwalimu visivyo kwa mtoto. Utakuwa umeharibu maisha ya mtoto. Amen. Ni Bible study tunafanya tukitumia nature. Sasa niwaambie hivi, niingie kwa kidole cha 3, nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Hiki kidole cha mzazi kinatengeneza msingi wa maadili ya mtu yeyote. Hiki kidole cha mwalimu kinatengeneza the ceiling of intellectual capacity of anyone. Yaani inajenga akili ya kufikiria ya mtu yeyote. Nisonge kwa cha 3 kwa sababu ya muda. Ukiangalia kidole cha 3 kiko katikati. Vidole viwili kando. Ni kweli? Alafu kiko kirefu. Ni kirefu zaidi ya vyote. Si ni kweli? Sasa hiki kidole cha katikati hakina shughuli nyingi. Hiki kinasimamia spiritual leaders. Uelekezi wa kiroho. Kwa nini? Yesu anaposulubiwa msalabani, msalaba wake ulikuwa katikati ya msalaba mingine miwili. Na ule msalaba wake ulikuwa umeinuka juu kidogo. Jinsi hicho kidole kimeinuka juu. Lakini sasa niwaambie kitu kimoja. Hiki kidole ukifanya mtu hivi inamaanisha nini? Mambo iko sawa? Haiko sawa? Iko sawa. Hiki kidole kinatumika positively. Hiki cha pili ukionyesha mtu hivi unamuelekeza aende vizuri. Ukionyesha mtu kidole cha kati, umefanya nini? Kidole cha kati ukifanyia mtu hivi, vijana wanaelewa, wanaona wanasmile. Hivyo umefanya nini? Si ati umetukana. Umetukana vibaya sana. Umetusi mtu vibaya. Tusi zito hilo. Kwa nchi zingine unaweza shtakiwa ukalipa. Kidole cha kati. Na tunasema kinasimamia nini? Kinasimamia nini? Viongozi wa kiroho. Niwaambie hivi hii leo, kama kuna ofisi imedharauliwa sana kuliko ofisi zote, ni ofisi ya uongozi wa kiroho. Church elders, pastors. Mara nyingi wanadharauliwa na wanatusiwa. Lakini niwakumbushe hile kwa sababu ya mafundisho haya, nimalizie hapo. Kama kuna mahali unastahili kwenda kwa utaratibu, ni kwa hiyo ofisi ya katikati, kidole cha katikati. Ukienda kwa Biblia, kuna watu ambao walienda kinyume cha hiyo ofisi na mambo yakawaendea vibaya. Mnamjua Musa? Musa katika kitabu cha Deuteronomy, sijui Deuteronomy inaitwa kwa Kiswahili. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 33:1, na Musa anaitwa mtu wa Mungu. Yeyote ambaye anaitwa mtu wa Mungu, jihadhari, unafanya nini na huyu mtu? Yeyote anaitwa nani? Mtu wa Mungu. Musa anapoitwa mtu wa Mungu, turudi nyuma katika kitabu cha Hesabu 12, anapozungumza na Mungu, dada yake ambaye anaitwa Miriamu na ndugu yake ambaye anaitwa nani? Aruni wakanungunika. Na wakaanza kutumia Zipora. Wanasema huyu mtu ameoa, sio mtu mweusi. Sasa si yeye peke yake akona kibali cha kuongea na Mungu. Hata nasi tunastahili kuongea na Mungu. Mungu akakasirika. Akapiga Miriam na nini? Na ukoma. Kwa sababu alienda kinyume cha mtu wa Mungu. Haijalishi kwamba yeye ni dada yake, lakini Mungu alimpiga na ukoma. Ukisoma hicho kifungu nasema kwamba ilichukua mkono wa mtu wa Mungu Musa kumuombea tena Miriam akarejeshwa. Niwapatie example nyingine. Kuna ile pasta alikuwa anazungumzia jana, wale watu ambao walikula punda, wakakula mavi ya njiwa, wakakula na watoto wao. Ile siku ile, yule mfalme alisema atafutiwe Elisha. Sasa hapo tumeenda 2 Kings chapter 7. Hapo chapter 7 inasema kwamba Elisha
tutamalizia hapo kwa leo. Mungu awabariki. Nimetembea zunguka dunia nipate sijapata yule atakaye nikomboa. Vinywa vyako vilako tutu, mimi nitapona. Abana ba Nyasaye bwakire. Tusimame na nyimbo zetu namba 160 kwa Kiswahili, 237 kwa lugha ya Ekegusii. Namba 160 tukisimama. Watakatifu kesheni, tuende. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zago, washeni tayari, Yesu mfalme. Kidogo tu wimbo tunaimba kisivyo. Watakatifu kesheni, tuanze na hiyo nini? Wasi. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zagonga, washeni tayari kwa kurudi Bwana. Yuhaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini karibu, Yesu uje. Tuongeze fastu. Piga mbiu utangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo na nguvu ya samaha, yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini karibu, Yesu uje. Tuombe. Bia mwana Nyasaye, bia mwana asengenchie mambyengia, bia mwana Nyasaye tasengenchie litukeli gali ichuma, ekera Nyasaye toto kweharigania asengenchie sawatenchenu. Ekera Nyasaye to mwana aratende bosibwa abana bao asenge bindi ya publishing. Nyasaye to twasabire ngomo tumeke buna kalengano rarere bia, twasabire wetera seretera Kristo yoro mabali ito. Amen. Wasafiri wa mbinguni, hamjambo? Hamjambo tena? Umeamka vizuri? Baraka za Mungu mmeziona? Jambo la kwanza ni nini? Amempa sisi jua. Na hata baridi sio mbaya leo. Na hiyo ni shukrani tunarudishia Mwenyezi Mungu kwa yote anazidi kututendea. Sasa mwenye ametoka hapa mbele naye ameongea, amehubiri injili nzuri sana. Na upande mwingine sisi kama wainjilisti kuna kitabu ambacho tunasoma kinaitwa Think Big. Think Big. Hiyo Think Big sasa kwa Kiswahili tunasema fikiri kwa kina, fikiria kwa kina. Sasa huyu Ben Carson naye akaonelea, naye wakati alikuwa shuleni
ikifika tamu ikisha, sasa yeye anakuwa anajipata yeko anakuwa namba mkia. Lakini wakati anapeleka reports kwa mama yake kuangalia, anaona yeye ndio mtoto wa mwisho kwa darasa, namba mkia. Hatimaye mama alikuwa anafanya nini? Anamshauri, anamwambia, mtoto yangu umefanya vizuri kushinda wote. Sasa yeye mwenyewe ndiye ametuandikia kitabu hiki. Kama mama yake angekuwa anamchapa, anamtukana, unafikiri mtoto angesoma kweli? Kwa hivyo hata sisi wazazi, kama mtoto yako afanye vizuri kwa darasa, lazima umkaribie sana, umlete karibu na wewe, mwambie mtoto, naona umefanya vizuri, lakini next time jaribu uwe namba fulani. Na mtoto atafanya nini? Atajaribu, atajitahidi ili afanye nini? Afikie ile namba fanya nini ulimweleza. Sasa kipindi changu ni personal ministry. Hayo nilikuwa naongezea tu. Personal ministry ndio kipindi tunaenda kuangalia wakati huu, na nafikiri tutatatamisha siku ya leo. Tutamalizia siku ya leo iki kipindi siku ya leo. Kwa hivyo nitaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, tuache mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Baba, ni kwa vile umetuwezesha tena tumeamuka katika siku ya leo. Umeweza kutupatia kipaji cha uhai. Baba, utukufu wako umetuonekania na uwezo wako umeonekana. Uwe pamoja nasi. Hilo ndio ombi letu kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Leo tunaenda angalia mambo machache tu, si mengi, machache tu kuhusu mambo ya personal ministry. Personal ministry kwa Kiswahili tunaita huduma wa kibinafsi ama binafsi. Huduma binafsi, personal ministry. Sasa utendakazi wetu katika ndani ya kanisa, wewe personal ama wewe binafsi, unahitajika mara ya kwanza umjue nani? Umjue Mungu, ndio ambaye unafanyia kazi yako ukiwa ndani ya kanisa. Hii kazi unafanya sio yako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Sasa Mungu ndiye anahitajika akuelekeze kila kitu ambao unafanya ndani ya kanisa. Sasa tutaangalia kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20 na tuambiane mambo ya personal ministry. Hebu soma kitabu 28 mstari wa 19. Nasemaje? Inasema basi enendeni mkafanye nini? Enendeni kwa mataifa yote mkifanya nini? Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Endelea. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo neno ambalo tunatakana tujue sana watu wa personal ministry kupitia hii maneno ya kufanya nini?
wa kueneza Injili. Kwa hivyo sasa, ukiwa wewe unasimamia mwanadamu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Hakukuja kufanya nini? Kutumika, bali alikuja kutumika. Tuko hapa ili tufanye nini? Tufanye nini? Tutumike. Ama tufanye nini? Tutumike sisi, sio kutumikiwa. Kwa hivyo hata wale wa nje wakituangalia watuone, hawa kweli ni Wakristo, nafikiri watakosa kukuja hapa? Si watakuja. Tabia yako na yangu itawafanya wafanye nini? Wakuje, ili baada ya kukuja nao wakuje wajue neno la nani? La Mungu kupitia sisi. Inastahili hata sisi tufanye nini? Tutumike. Na kuna dudu zingine, hata nyuki. Unaona vile nyuzi inafanya kazi, na sisi Wakristo tunahitajika tufanye kazi kwa upamoja. Lakini sasa tukiangalia kwa wakati huu, jinsi ambayo tunafanya kazi katika makanisa yetu ni tofauti. Hata nikiangalia yule mzee mwenye ameketi kule, nikileta hapa mbele aanze kuelezea vile walikuwa na waanzilishi wa kanisa, yule mzee anajua baba yangu walikuwa wanafanya na yeye biashara. Kule nyumbani na miguu nifikishe hapa ndio ilikuwa headquarter yao, yaani ofisi kuu ilikuwa hapa Nyecheki. Sasa wakati ananipa pesa hiyo saka nilete hapa kwa pasta, ananiambia usifungue, ukifungua utakufa. Kama wewe ni mtoto mdogo umeambiwa usifungue, ukifungua utakufa, kweli utafungua? Mimi nilikuwa natoka kule nyumbani na miguu mpaka hapa, anapeana pasta hizo ripoti zote, na mimi narudi ananiuliza ulipata pasta? Nilimpata. Sasa mambo kama hayo ndio yanatakikana tuwe na uaminifu, tuwe tukifanya kazi kwa upamoja, tusitengane. Mambo ya chuki ndani ya kanisa imezidi kwa wakati huu. Mimi naongea juu ya mchungaji vibaya, ninaongea juu ya mzee wa kanisa vibaya, ninaongea juu ya yule Dorcas vibaya, hata tunaongea vibaya kuhusu kwaya. Hata wenye wako kwa kwaya ndani wanaongea mambo yasiyofaa wenyewe kwa wenyewe. Sasa kama mambo kama hayo hayatakikani. Ndipo sasa tunaambiwa kanisa linahitajika lifanye kazi kama mcho, kwa kushirikiana pamoja, tuwe na mapenzi moja, tusije tukajitenge sisi wenyewe kwa wenyewe. Chuki ni mbaya upande wa kanisa. Kama sisi Wakristo tunahitajika tutembee pamoja, tuwe na mwenendo moja. Jambo lingine tunaambiwa kanisa pia linatakikana liwe na uaminifu. Uaminifu ndio umekosekana kwa kanisa. Nimeambia nyinyi, baba alikuwa ananituma, ananiambia usiguze, na mimi siwezi nikaguza. Lakini sasa kanisani pesa zinaibiwa, pesa zinakuliwa. Sasa sana upande wa kwaya, niongee upande wa kwaya. Kwaya wakati nafika mahali wanatoa pesa ama wanachanga pesa, wanaziweka kule kwa mweka hazina wa kanisa, na hatimaye pesa zinapatikana kwamba zimefanya nini? Zimepotea. Wataendelea ama hawezi wakaendelea?
hawaendelei. Watauliza pesa mpaka the last minute, wanasema kama ni hivyo waje ifanye nini? Waje ikae. Uaminifu unahitajika uwe kwa makanisa yetu. Tuwe na uaminifu. Viongozi tuwe na uaminifu ndani ya kanisa zetu. Tusije tukakosa hii uaminifu. Tukikosa uaminifu, basi kanisa litafanya nini? Litaanguka. Watu watahama, wengine wataelekea katika makanisa mengine, madhehebu zingine mbalimbali, na wataenda kututangaza kule chinzi wanavyopenda. Watakutangaza vibaya. Kwa hivyo hii department ya personal ministry inahitajika iwe na mwongozo vizuri katika hilo kanisa letu. Jambo lingine ni ile kwamba tunaambiwa kila kanisa ndio inastahili itengeneze, iwe na mtengenezo, kutrain. Sasa kama kanisa letu la Vikeri hapa, tukiwa na hii mambo yote ambayo nimezungumzia kuhusu umoja, upendo, uaminifu, kanisa litafanya nini? Litaendelea vizuri. Na mtakuwa na wakati wa kutrain wengine. Mtakuwa na wakati wa kufundisha wengine. Kama hamtakuwa na huo uaminifu, basi kufundisha wengine itakuwa ni shida. Hamtakuwa na wakati wa kufundisha wengine kwa vile mambo yenu ni ya kutokuaminika. Mambo yenu yatakuwa ni mambo ambayo yatakuwa yanahusu pengine vitina, pengine usengenya wengine, pengine kuongea wengine vibaya, mambo kama hayo. Sasa kanisa letu halitaweza kufanya nini? Halitaweza kuendelea kwa upesi. Kwa hivyo tunahitajika tufundishe wengine kwa njia ambayo inayofaa. Sasa hapa mwandishi wetu tena atuambia hii jambo yenyewe hatufanyi kama sisi wa Kristo. Huwa tunasaidia wengine. Tunasaidia wengine. Tuko na watu maskini, si ndio? Viwete. Mwenzangu aliongea juu ya viwete hapa. Wasiojiweza. Kuna kina yatima, watoto wajane wako, yatima si wako. Yastahili tuende tukufanye nini? Tukawasaidie kama kanisa. Iko wakati wa matanga, sijui kwenu huko mnafanyaga namna gani? Tukiwa na matanga, badala tupeleke hata shilingi 10 kule tuachie wenye wamefiwa, tunaenda mikono mitupu. Kwani mnafanya hivi? Mnaendaga na pesa? Kweli? Na nyinyi mnaendaga? Hao wanasema wanaenda kule na ng'ombe na mbuzi kuwafariji. Na nyinyi hapa? Mnaenda na kitu kweli? Mama mwingine anaona natingiza kichwa, anasema hiyo hapana. Shwari, ngoja tuongee kwa uaminifu. Vile tunahubiri hapa tu kanisa liwe na uaminifu. Huwa tunatoa pesa, tunachanga pesa kabla tujaenda kuwafariji wale wenzetu. Omonto kule bona. Maambile kwa the other coming week, hii Sabato ijayo. Tunajiandaa sasa kuenda kufariji wale wenzetu kabla huyo mwenye miaka dunia hajafanya nini? Hajazikwa. Huwa tunatoa chochote tunapeleka kule kutoka kwa kanisa. Shwari. Sawa. Tunahitajika tutembelee wagonjwa. Wagonjwa tunahitajika pia tufanye nini? Tuwaone kanisani. Yaamini kwa hospitali zetu. Tuwatembelee nyumbani, tuwaone jinsi wanaendelea. Sasa hapa tuko na upendeleo. Tunakuwa na upendeleo sana. Upendeleo iko. Tunapenda
kuwaona watu wa kanisa letu peke yake, na wale wengine mnaenda kuwaona kweli? Kwa ndio toro tu hapa abaga saine he omuntu mutaka. Okay, sawa, munapeleka balenga mwanya kwagakira kinyomba agabo batobati mwagakira einkanisa kiyagati ensoko matabeka ni bikeli hakuna, si ndio? Najua kitu naongea hapa ni ile kwamba tunaongea watu ambao si wa mataifa ama watu wasiomjua Mungu. Huwa mnawasaidia kweli? Hapa tunasaidia washiriki wenzetu. Mnasaidia. Hiyo mama ndiye ameongea kitu ya kweli. Washiriki wenzenu ndio mnafanya nini? Ndio mnaenda kuwaona na kuwasaidia. Lakini hao wengine hamfanyi nini? Amwendi. Hiyo ni ukweli. Ndio mimi nashindwa sasa, wanaitika wanasema tunafanya abatari abaino nko bakonye muri mwanya gucyo mubaga kiri kinyombe kishwani. Hakuna. Ekanisa nebwenelete konye bali batayo koreki. Sasa Mungu alimuumba nani? Adamu. Na Eve alitoka wapi? Hawa alitoka wapi? Si alitoka kwa Adamu? Sisi ni brothers and sisters. Kwa nini atupendi hao wengine? Najua vile niko hivi, mimi napenda walevi sana. Mimi ninapenda watu walevi ambao wanakunywa pombe. Kwa vile na mimi pia nilifanya nini? Nilipitia. Nilikunywa pombe. Nikipata mlevi ameanguka hapo siwezi nikamuacha. Kwa vile mimi najua ubaya wa pombe. Lazima nimtoe hapo chini, niongeleshe yeye kule. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufika kutuambia fikeni kwenu sana. Sabato hii atafanya nini? Kwa hivyo tusije tukadharau hata yule mwenda wazimu. Siku moja Mungu atafanya nini? Atampona. Tusije tukadharau yule kiwete. Siku moja atatembea. Wakati Yesu atakuja ulimwengu huu kutuchukua, unafikiri wale viwete watabaki kwa viwete? Na hawa maajabu kwamba mtaona hawa pengine ndio watatangulia kwenda mbinguni na sisi tufanye nini? Tupake hapa. Kwa hivyo mandugu zangu na madada zangu, wache tusaidie wenzetu. Hebu tuangalie kitabu ya Yohana 3:17. Nasema John chapter 3 verse 17. Mtumishi wa Mungu anatuambia nini? Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Hakumtuma hapa duniani ili afanye nini? Ahukumu ulimwengu, mbali ulimwengu uokolewe katika yeye. Achite elinde agweniense. Tachite elinde ense koreki esirigwe. Haya ndio mambo Mungu alikuja kufanya nini? Yesu alikuja kufanya nini? Kutufanyia hapo ulimwenguni. John 10:10. Yohana 10:10. Yasema mwivi aji ili afanye nini? Ila aibe
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Lakini mwivi akikuja anafanya kazi yake gani? Hiyo ndio kazi yake. Lakini Yesu Kristo wakati atakapokuja atafanya nini? Atatupatia nini? Uzima. Sasa tuko upande gani? Tuko upande gani? Tunasimama upande gani sasa sisi? Tuko wapi sasa? Ili tufanye nini? Iwe tupate uzima. Tusije tukafanye kama wale wengine. Mwizi akifanya nini? Yeye kazi yake ni kukuja na kuharibu. Sasa hatuko hapa kanisani kuharibu. Tuko hapa kanisani kufanya nini? Kujenga. Tujengane sisi kiroho. Ili tuwe na nini? Tukuje kukubalika kuwa na uzima wa milele. Tupendane. Lakini sasa mwaka huu, miaka ingine ijayo, sijui after 5 good years sijui nini itatendeka kama sisi wenyewe jinsi tulivyo kwa wakati huu, kwa wakati wa sasa, kwa mwaka huu. Sisi kama wainjilisti, sisi hatuendi kukaa baada ya makambi. Sisi tunaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Tunatembea nyumba kwa nyumba. Mambo ambayo tunaambiwa kwa mahali nilikuwa, tukafika mahali tulikuwa na mzee mmoja na mama mmoja wananitembeza. Tukafika kwa boma, kugonga ile mlango, nani iko hapa? Hodi hapa, tufungulie tuingie. Mama mwingine akakuja, mama ile boma akakuja pole pole, akasimama kwa geti. Akatuambia, nyinyi ni kina nani? Yeye ni Mkristo, alikuwa anajua wageni wako katika kanisa lake. Akatuambia hakuna kuingia hapa kwa boma langu, bali sasa kitu mtafanya, mtaomba hapo hapo. Baada ya siku 3 ripoti ikakuja kwamba kumbe kule ndani ya nyumba walikuwa na shughuli ya kufanya nini? Kina mama wanajua, si mnajua? Jamii, nitaeleza nyinyi baadaye. Wengine walikuwa na uchuki katika hilo boma lingine, mahali tulienda mara ya pili. Kufika kule, hao walikuwa natembeza mimi, wakapaki nyuma. Wakaniambia, sasa wewe fanya nini? Wewe ingia kwa hiyo nyumba wewe peke yako. Kufika kule, yule mama baada ya kuingia kunikaribisha, nikafanya introduction, nikamueleza majina yangu na kila kitu, na wale wako wapi? Nje. Sikujua ni sababu gani wale walipaki nje. Kumbe baina ya huyu mama na hawa watu ambao walikuwa wananipendeza hawako pamoja. Uhusiana hakuna. Mama amerudi nyuma kwa ajili ya hawa watu wawili. Jamii, kumbe kule mama alikuwa na shughuli ya kutoa msichana mimba. Na huyo mama ni deaconess. Shwari. Baada ya siku ya pili ndio tukakuja ambio, mnajua siku ile mlienda kule? Tujui. Ilikuwa hivi. Sisi kama Wakristo, hiyo ni vizuri kweli kufanya mambo kama haya. Siwache huyu mtoto apate mtoto wake, naye apate haki yake, na sisi ni Wakristo. Sasa tunaelekea wapi? Kutoa, sio ni kuua. Sio umetenda dhambi. Sasa ni mtoto atahesabiwa ama ni wewe ndio utahesabiwa?
tuchunge sana. Tuchunge sana kama sisi wa Kristo. Yule wa nje badala akuje naye apate Yesu Kristo hapa, badala yake anafanya nini? Anadharau, anaondoka na anakwenda. Kule Nairobi mwingine akakuja pole pole na gari lake. Ujue kuna makanisa kubwa kubwa, unakuta mahali wameweka mahali gari zinaegeshwa kule parking. Sasa yeye huyu mtu naye akasema hapana, leo wacha niende niombe Mungu. Mahali Mungu amenitoa ni mbali. Wacha niende nimuombe Mungu, nimrudishie shukrani. Labda huyu mtu alikuwa na shida zake. Labda alikuwa na shida eleze kanisa. Vile Mungu ameweza kumuokoa, ameweza kumsaidia, labda alikuwa anataka apate naye uokovu. Lakini hakufikia. Kufika kule akaegeza gari lake, akaingia ndani ya kanisa. Baada ya kuingia ndani yake akaketi. Kukaa kule kidogo ndiko ninakuja. Gari nambari 100 KWE mahali umeweka, hebu uondoke pole pole uende utoe kule. Yule jamaa akasikia ni gari lake. Akaenda akafanya nini? Akatoa kule akaweka tena mahali pengine. Akaingia kwa kanisa, akaketi. Kuingia kwa kanisa kukaa, anakuta mtu anakuja na mwambia hii kiti sio yako. Hii kiti ni yako. Hata kama niyo ungefanya. Jamaa akaenda akaakisha gari lake, akatoka kafanya nini? Kaenda kabisa. Jamani, sisi wa Kristo tumefungia watu wengi nje kwa ajili ya matendo yetu. Tubadilishe, tutangaze injili ya ukweli kwa watu wote. Na Mungu atubariki. Mtakatifu Mungu wetu, tuaje mbele zako Baba, jinsi tulivyo ni wanyonge, ni wadhaifu, watenda dhambi. Tusamehe makosa yetu. Tusamehe makosa yetu kila mmoja wetu. Baba wetu, huruma zako ndio tunahitaji. Hili ni kanisa lako. Tuongoze, tupendane, tupatie amani, ili na sisi tuweze kusaidia wenzetu. Kuna wenye hawajiwezi, kuna watoto yatima, kuna mama wajane. Baba, ingefaa sisi kama Wakristo tueneze injili lako, tuwapelekee, ili nao Baba waweze kujua, ili wakutumikie. Tumeamini Baba, haya mambo mahubiri ambayo tumesikia katika siku ya leo utayaweka katika roho zetu, na tuwe waaminifu kama kanisa wakati wote. Ndio ndilo ombi letu, tumeomba kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Barikiwe sana. Nipate pona
hakika nikiguza pindo la vazi lako tu nitapona. Nimelia Bwana, nimeteseka, sitaki tena, ni leo tu Baba, naomba utende mema kama zamani. Bartimayo yule kipofu kaona kwa jina lako. Lazaro yule aliyekufa Mungu wetu ni upendo wa ajabu, kamtuma mwana wake Yesu kufa kwa ajili yetu, kaubeba mzigo mzito, mzigo wa dhambi zetu. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa ajabu, kamtuma mwana wake Yesu kufa kwa ajili yetu, kaubeba mzigo mzito, mzigo wa dhambi zetu. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa ajabu sana. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa agape. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa ajabu sana. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa agape. Msalaba akapiwa miteledi, alivishwa taji ya miiba, akatemewa mate, alidungwa mkuki ubavuni kwa ajili yangu nawe. Aliangikwa msalaba akapiwa miteledi, alivishwa taji ya miiba, akatemewa mate, alidungwa
juu mbinguni. Alisema atarudi kuwachukua walio wake aliowakomboa, aende nao juu mbinguni, waishi naye milele. Alienda juu mbinguni, alisema atarudi kuwachukua walio wake aliowakomboa, aende nao juu mbinguni, waishi naye milele. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa ajabu sana. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa agape. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa ajabu sana. Upendo wake Mungu wetu ni upendo wa agape. Kisima kile cha Yakobo, ewe mwanamke naomba unipe. Mataweka ni youth nyoka sokotera, mataweka ni youth. Sema wewe ni Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema wewe ni Myahudi nami Msamaria. Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke naomba unipe maji nikanywe. Mwanamke akajibu akisema wewe ni Msamaria. Mwanamke akajibu akisema wewe ni Myahudi nami Msamaria. Yesu akajibu akisema, mwanamke ungejua namna ya kuomba rehema. Mwanadamu aishie chini ya jua, madamu siku zake zimehesabiwa. Ni miaka takriban 70 akizidisha ni ya shida na ya uchungu. Ni bahati sana kufikia, ila ni magonjwa haya yamezidi. Tunafiki na waja wapata sumbuka, nayo mawazo kukicha na machweo. Mwanadamu aishie chini ya jua, madamu siku zake zimehesabiwa. Ni miaka takriban 70 akizidisha ni ya shida na ya uchungu. Ni bahati sana kufikia, ila ni magonjwa haya yamezidi. Tunafiki na waja wapata sumbuka, nayo mawazo kukicha na machweo. Hauna wakati mwingine wa kuchukia mwenzako. Hauna wakati mwingine wa kudharau mja mwenzako.
timiza uhusiano wema na watu, lakini cha itakavyokuwa kesho, uwaisawia na uwa yachanua vyone jioni la nyauka. Watazamie wengine kuwa bora kukuliko, uhairi bure, heshimu wengine, ishesha pendo kwa wenzio, kisha mwishowe tupate valisho taji. Timiza uhusiano wema na watu, lakini cha itakavyokuwa kesho, uwaisawia na uwa yachanua vyone jioni la nyauka. Watazamie wengine kuwa bora kukuliko, uhairi bure, heshimu wengine, ishesha pendo kwa wenzio, kisha mwishowe tupate valisho taji. Hauna wakati mwingine wa kumchukia mwenzako, hauna wakati mwingine wa kumdharau mja mwenzako. Ndio tusemezane badala minong'ono, nijuzeni jue nipate badilika, safari ya mbinguni ndefu sana. Tushikane mikono sote tusonge mbele, ndiposa tutakishinda. Hauna wakati mwingine wa kumchukia mwenzako, hauna wakati mwingine wa kumdharau mja mwenzako. Ndio tusemezane badala minong'ono, nijuzeni jue nipate badilika, safari ya mbinguni ndefu sana. Tushikane mikono sote tusonge mbele, ndiposa tupate shinda. Hauna wakati mwingine wa kumchukia mwenzako, hauna wakati mwingine wa kumdharau mja mwenzako. Ndio tusemezane badala minong'ono, nijuzeni jue nipate badilika, safari ya mbinguni ndefu sana. Tushikane mikono sote tusonge mbele, ndiposa tupate shinda. Kesheni mukiomba kwa imani, kesheni mukiomba kwa imani. Mashujaa katika Biblia waliomba kwa imani, mashujaa katika Biblia waliomba kwa imani. Yaliyofichika yakafichuliwa kwa sababu ya maombi, yaliyofichika yakafichuliwa kwa sababu ya maombi. Maombi, maombi. Jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi. Jina la Yesu litamkesi, jina la Yesu, jina la Yesu ndilo silaha mahali popote, ndilo silaha. Jina la Yesu litamkesi, jina la Yesu, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi. Jina la Yesu litamkesi, jina la Yesu, jina la Yesu ndilo silaha mahali popote, ndilo silaha. Jina la Yesu litamkesi, jina la Yesu. Shadraka, Meshach, Abednego,
Abednego waliomba kwa imani, wakayashinda majaribu. Waliomba kwa imani, wakayashinda majaribu. Paulo na Sila waliomba, milango gereza kafunguka. Paulo na Sila waliomba, milango gereza kafunguka. Maombi, maombi, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi jina la Yesu, litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu hilo si sawa mahali popote, hilo si sawa. Jina la Yesu litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi jina la Yesu, litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu hilo si sawa mahali popote, hilo si sawa. Jina la Yesu litamkesi jina la Yesu. Kesheni, msichoke mkiomba. Kesheni, msichoke mkiomba. Mkiomba kwa imani, Mungu atawatatulia. Mkiomba kwa imani, Mungu atawatatulia. Shida zote mlizo nazo kwa jina lake zitaisha. Shida zote mlizo nazo kwa jina lake zitaisha. La Yesu, la Yesu, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi jina la Yesu, litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu hilo si sawa mahali popote, hilo si sawa. Jina la Yesu litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi jina la Yesu, litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu hilo si sawa mahali popote, hilo si sawa. Jina la Yesu litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu litamkesi kwenye maombi, litamkesi jina la Yesu, litamkesi jina la Yesu, jina la Yesu hilo si sawa mahali popote, hilo si sawa. Jina la Yesu litamkesi jina la Yesu. Vigeli Youth. Rilala yaunitenene sobuhima weto tata ogatotebya kobatata oito nonya tongoetera amakomu nonya gokonyorwa intwe toganyete Nyasaye noboremereria chira chao chosichoboene Nyasaye one
Songa mbele. Upendo wako Yesu wa ajabu mno, unapita mawazo, unashinda dhambi. Nitasimulia milele na milele jinsi ulivyopenda. Bila masharti Yesu, dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu. Ukaweka zile zilizofungwa na giza, upendo wako ni nuru. Upendo wako Yesu wa ajabu mno, unapita mawazo, unashinda dhambi. Nitasimulia milele na milele jinsi ulivyopenda. Bila masharti Yesu, dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu. Ukaweka zile zilizofungwa na giza, upendo wako ni nuru. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu. Mwana wa Mungu wa milele, upendo wako ni kama moto wa uzima unaotiririka bila kikomo, ukiweka huru waliofungwa na maovu. Uliyejitoa kwa upole na unyenyekevu, ukatuchukua msalabani, na Mwokozi Mungu yako zakatoa kelele ya amani, na sasa tunaishi. Yesu mwana wa Mungu wa milele, upendo wako ni kama moto wa uzima unaotiririka bila kikomo, ukiweka huru waliofungwa na maovu. Uliyejitoa kwa upole na unyenyekevu, ukatuchukua msalabani, na Mwokozi Mungu yako zakatoa kelele ya amani, na sasa tunaishi. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu. Hakuna kama wewe, Mungu mwenye huruma. Ulinitafuta nilipokuwa mbali, sasa ninaimba na furahia wokovu kwa sababu ya upendo wako. Dhambi zetu ulizibeba kwa damu yako takatifu, ukatuweka huru. Upendo wako ni mwangaza wa maisha yetu.
kwa somo gani ekero mo gani yako ro ambo brothers
tuone vijana hapa pole pole na tunaenda. Hivyo ndivyo ilivyo leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya maandalizi, na tunakuja moja kwa moja kutoka Bikeri. Hapo sasa twende. Naona mama aliyekuwa anatufundisha afya alituambia hakuna kupumzika ukiamka. Ndio huyo, twende basi. Ijulikane katika kila tendo langu, ajulikane. Amina. Hivyo ndivyo ilivyo. Kiongozi, tunaenda wapi tena? Next. Haya, tuongoze, tunaenda wapi next? Wakishangae milele ni Yesu, atuongoza katika majaribu yanayopigania. Ushindi kwake Bwana wa milele. Ni Kristo yule wa zamani na leo. Wakishangae milele ni Yesu, atuongoza katika majaribu yanayopigania. Ushindi kwake Bwana wa milele. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake yatufariji. Hatutaogopa, nani kama yeye. Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi, kimbilio na ngome yetu siku zote ndani ya Yesu. Kweli ni ushindi. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake yatufariji. Hatutaogopa, nani kama yeye. Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi, kimbilio na ngome yetu siku zote ndani ya Yesu. Kweli ni ushindi. Katika majani mabichi na kutuongoza katika njia za haki, bali ya wewe ni mshindi. Bwana mchungaji wetu wa milele, hakika hatupunguki na kitu. Yeye hutulaza katika majani mabichi na kutuongoza katika njia za haki, bali ya wewe ni mshindi. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake yatufariji. Hatutaogopa, nani kama yeye. Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi, kimbilio na ngome yetu siku zote ndani ya Yesu. Kweli ni ushindi. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake yatufariji. Hatutaogopa, nani kama yeye. Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi,
Yesu, kweli ni ushindi. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake vyatufariji. Hatutaogopa, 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 nani kama yeye? Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi, kimbilio na ngome yetu siku zote ndani ya Yesu, kweli ni ushindi. Tutapopita kati ya bonde la kivuli cha mauti, hatutahofu hakika, kwa maana yupo nasi. Gongo lake, fimbo yake vyatufariji. Hatutaogopa, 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 nani kama yeye? Anayeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu milele. Yeye mshindi, kimbilio na ngome yetu siku zote ndani ya Yesu, kweli ni ushindi. Umay tayo naranggilit siya matawikan. Kaya matawikan niya ko mo, kikundi tawagin. Nifike nyumbani nikauliza mlezi wa Sayuni, akanijibu muda si kitambo nitaingia mji wa Sayuni. Akanitia moyo nikaze, bado nisirudi nyuma, kwani marejeo ni karibu, nitaiona nuru ya Sayuni. Upendo gani nifike nyumbani nikauliza mlezi wa Sayuni, akanijibu muda si kitambo nitaingia mji wa Sayuni. Akanitia moyo nikaze, bado nisirudi nyuma, kwani marejeo ni karibu, nitaiona nuru ya Sayuni. Ninatamani nami kufika pale nilipone nuru na ndege, njia za dhahabu na nitembee, niuimbe wimbo wa msalaba, njia zote za ulimwengu nizipungie mkono. Ninatamani nami kufika pale nilipone nuru na ndege, njia za dhahabu na nitembee, niuimbe wimbo wa msalaba, njia zote za ulimwengu nizipungie mkono. Wewe uliyekata tamaa, inuka, marejeo ni karibu. Shida zote tunazo ndugu ni za muda, zote zitakoma. Tukimuona Yesu akishuka kutoka mawinguni, tarumbeta zitasikika, natamani nami niingie. Wewe uliyekata tamaa, inuka, marejeo ni karibu. Shida zote tunazo ndugu ni za muda, zote zitakoma. Tukimuona Yesu akishuka kutoka mawinguni, tarumbeta zitasikika, natamani nami niingie. Ninatamani nami kufika pale milangoni nuru nami niingie, njia za dhahabu nami nitembee, niuimbe wimbo wa msalaba, njia zote za ulimwengu nizipungie mkono. Ninatamani nami kufika
nikifika pale milangoni lulu na niingie njia za dhahabu na nitete niuimbe wimbo wa msalaba njia zote za ulimwengu nizipungie mkono ninatamani nami kufika pale milangoni lulu na niingie njia za dhahabu na nitete niuimbe wimbo wa msalaba njia zote za ulimwengu nizipungie mkono ninatamani nami kufika pale milangoni lulu na niingie njia za dhahabu na nitete niuimbe wimbo wa msalaba njia zote za ulimwengu nizipungie mkono. Niliita kikundi cha wageni. Kwa hapa ningekele kwenye bote. Musana ron komete igetabu. Sister Stone. Stories Sister Stone bakuche gaundole. Rida toro istemero leliyo. Sister Stone musayo ni kiwango na inde Dero nalitoria mwaelio toko ni vitabu maambine sabato balimu bwakisibesa bakita nyakondo bagaiga elinde tukorane na inu yamana Habari zenu wageni. Oya ole. Gerainya. Sasa nawaalika katika kipindi kinachokuja mbele yetu. Kwa kumwalika mnenaji wa siku ya leo, naomba tusimame sisi wote tuombe, tumwalike mgeni anene pamoja na sisi. Tuombe. Asante Bwana wetu, ni asubuhi njema tumekuja tena mbele zako. Tunaalika Roho Mtakatifu ashuke anena na mchungaji wetu kwa sasa. Masaa hii uwe kiongozi, tusimuone bali tuone uso wako. Mapenzi yako yatendeke vile utakapopenda. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Karibu mmelaki. Tunashukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya mafundisho. Naona tunajaribu kutafuta jua. Phototropsin, sinaelewa hiyo. Ni kawaida. Kuna baridi hapa. Na ukiona kuna jua kwingine, kuna hiyo temptation ya kuifuata. It's natural. Nilikuwa nafikiria wakati mwingine mwanadamu amekuwa na nafasi ya kufanya ufumbuzi mpaka ametengeneza torch. Torch inamulika lini?
usiku. Inatoa mwanga kwenye giza. Nini umeona hii mwanadamu akitoa tochi ambayo inatoa giza kwenye mwanga? Anaweza mulika tochi mulike giza. Imulike giza mchana. Kuna mambo tunastahili kujifunza zaidi. Kuna sababu. Kuna vitu Mungu hakuumba. Mungu aliumba vitu, lakini kuna vingine kama mwamba. Mungu aliumba mwamba, rocks. Rocks ziliumbwa siku gani? Na maji iliumbwa lini? Maji iliumbwa siku ya 3. Maji alikuwepo. Na giza? Mungu ameumba giza? Siku gani? Giza imeumbwa siku gani? Maana tunapokutana na Mungu anaumba mwanga. Giza haijaumbwa. Maji haijaumbwa. Rocks zilikuwepo. Naam, kama ziliumbwa mwanzo. Yuko nyuma huko. Kwa vitu vingine huko. Hivyo ni vitu tu vingekuja kwa Bible study, but sasa tuko kwa education. Kipindi cha education. Jana tuli mambo matatu. Nakumbuka? 3 head. Ya kwanza ilikuwa head knowledge. Ya pili heart knowledge. Ya tatu hand knowledge. Tunaongeza kwa hiyo. Lakini kabla tuingie kwa zingine, ile tulimalizia jana ya hand knowledge, nataka kusisitiza ni ya muhimu sana na inawezekana kila mtu akue na kitu kwa hiyo hand knowledge. Kwa hivyo kama hauna chochote kwa hiyo hand knowledge, jitafutie kitu. At least uwe nacho cha hiyo hand knowledge. Katika Biblia kuna watu wengi ambao tunasoma waliosaidiwa kwa sababu walikuwa na hand knowledge. Mnamjua Yakobo? Nianzie yule ambao tunajua zaidi. Kuna mtu anaitwa Tabitha. Hata mnamuimba. Tabitha alikuwa anafanya nini? Alikuwa anashona. Kile ambacho kinafanya Tabitha anajulikana ni kushona, hand knowledge. Mpaka watu wakafanya appeal alipokufa afufuliwe. Kiwezekana alifufuliwa kwa sababu ya kazi ya mikono yake. Kazi ya mikono yake, hand knowledge. Wengine wanasema wanawake wa siku hizi midomo iko na mbio kuliko mikono. Mnanielewa? Lakini mikono inastahili kuwa na mbio kuliko nini? Midomo. Mikono viganja, mikono ishughulike zaidi kuliko nini? Mdomo. Lakini mara nyingi unapata tu kwamba vinywa vyetu, midomo yetu iko na shughuli zaidi kuliko mikono. Kwa sababu tunaongea sana kuliko kutenda. Tunatenda kidogo. So Biblia inatukumbusha kwamba tuwe katika shughuli. Kuna wimbo wao wameimba asubuhi ile ya talanta. Kuna mahali wanasema kwamba ondoka. Asio hivyo nyinyi hata mjakumbuka mnasema nini? Ondoka ukafanye kazi. Ondoka ukafanye kazi. Jitume. Ondoka ukafanye kazi. Ndio maana ukisoma kitabu kile ambacho kinasema kwamba inuka uangaze, nuru yako imekujia. Which book is that? Isaiah chapter 60. Is it 6 or 61? 60 verse 1. Inuka, nasema nini? Ondoka uangaze. Imokobare. Arise and shine. Ninaongezea tu kwa ile ya jana. Alafu kuna huyu mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo anapoenda kwa Laban, kuna wakati walipatana. Wakasema sasa hii mifugo tutaigawa. Yako itakuwa ile nyingine, yangu itakuwa hii. Na akaambiwa yako ni kuanzia leo. Unakumbuka hapo? Aliambiwa ni mifugo ina gani itakuwa yake?
yenye madoa. Na Yakobo alifanya nini? Alienda Basta. Inakaa uchawi. Alienda kafuta vijiti. Ukisoma Genesis, I think the Genesis mwanzo chakruoka. Thelathini usome 37. Hapa mtu asome. Wala ambao hawafahamu hili walifahamu. Genesis the 30 verse 37 ukiteremka hapo. Naomba msomaji wa Kiswahili atuongoze kwa kusoma hiyo kwa haraka ili tuingie kwa ya leo. Yes. Ndio hiyo kweli. 30 Wanza 37 ukiteremka. Inasema Yakobo akatoa fito za Lubna mbichi na mlozi na mwaromi akazibambua maganda mistari myeupe ilionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Naam. Wale walipokuja wanyama wanne wakachukua mimba kuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Kuna kitu nasubiri. Na Yakobo akawatenga wanakondoo akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia. Na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Naam. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu hiyo sasa Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hiyo sasa wale wenye nguvu alipokuwa anaona wanyama wenye nguvu ndipo alikuwa anaweka zile fito. Lakini akiona wanyama wamedhoofika anaacha. Hao ndio wanakuwa wanani? Wala bana. Ni kazi ya nini hiyo? Ya mikono yake. Ni kazi ya mikono yake. Na baadaye mtu alitajirika na akapata nguvu, akapata kitu cha kuhama nacho kutoka pale. Mpaka alifukuzwa. Huyu sasa ni kama anachukua kila kitu chetu. Na alitumia akili yake, ile akili ikatokeza kwa mikono. Mungu kulingana na vile tulisoma kitabu cha Job inasema Mungu anabariki. Hamkusoma hiyo? Job chapter 1 verse 10 hiyo tulisoma jana. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu mimi katika kuangalia kwangu kuna vitu vimeanza kupotea. Kitambo watu walikuwa wanajenga nyumba za nyasi. Sijui kwenu kama inakuwa hivyo. Na nyumba za nyasi zilikuwa zinaonekana ni za watu maskini. Za watu maskini sana. Kwa hivyo ukipata kama kuna yule mtu akona ile ufundi wa kusereta, kwa sereta kuwezeka hiyo nyumba ni kuwezeka kama ni kuwezeka wale watu hawako wanathaminiwa sana. Hata wamepotea. Sasa inaigamba kwa hata masereta. Wasereta igambaro. Mbagate libagase community mo nangkolingo bade bara kuana mbaro opinion leaders. Hawapatikani. Lakini ukiangalia there is something they call extrapolation. Extrapolation is when you use historical facts to predict what is coming. Saizi ukianza kuangalia nyumba ambazo zinajengwa siku hizi za nyasi, zinajengwa wapi? Ni za maskini ama ni za matajiri? Imeanza kubadilika. Saizi ukianza kuona nyumba za nyasi zikijengwa, zinajengwa kwa maboma ya matajiri. Zinajengwa kwa maboma ya mahoteli makubwa. Kwa hivyo ukipata kama kuna mtu akona huo ujuzi wa kujenga, kuwezeka, huyo mtu atakuwa tajiri zaidi hata kuliko huyu mwingine wa mabati. Kwa nini? Anahitajika kwa matajiri. Na atatafutwa kwa sababu ni wachache si wengi. So hiyo kazi ya mikono yako unakuwa strategic. Sio Kiswahili hapo nitumie nini? Unakuwa strategic. Like Jacob was strategic.
Alipoweka zile vito, he did it strategically and purposely. Na akatajirika. Hallelujah. Kazi ya mikono yetu. Si watu wanachimba visima. You know that is engineering. Pastor, sio kama unaelewa hili. Ile kuna watu niliona wanakuja na vijiti. Maybe visima anatafuta mahali kuna maji. Anapima. Mnaelewa hii? Anashika, sijui mimi wanafanya aje. Na niliona anashika alafu ikimtikisa yeye anakwambia ya maji kwa hapa ndio hapa. Na ni kijiti tu ameshika, kijiti. Kinamtetemesha. Anatetemeka alafu anakwambia ndio hii maji hapa. Na wakichimba wanapata maji. Is that not a skill? Hiyo si kazi ya mikono yake. Sasa yule mtu unaenda huko kwa county, alafu unaenda kumwambia akuje kupima mahali kuna maji, unamlipa humlipi? Huyo wa kijiti si ako na sababu ya kulipwa. It's a skill. Ametumia pesa ngapi kupima maji? Ametumia pesa nyingi. Si ni ujuzi tu. Kijiti labda kaga ndo tumbo sabi tima kutumia wale vitu special. Ameleta kijiti tu ametoa hapo kwako kwanza na ndiye anatembea nacho hapo. Akitoka hapo atanunua sabuni arudishe kwake, atana alipe fee kama mtu yeyote ile ambaye amefanya engineering. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa kwingine tunazembea unasema I'm not lucky. I do not have an opportunity. But hivi vitu tuko nazo hapa. Mungu ametupa akili, niliwaambia jana, ameumba mti, akaweka nini ndani? Ameweka kitanda ndani ya mti. Ameumba mti, akaweka kiti ndani, akatupa akili tukitoa. Ondoka ukafanya nini? Kazi. Leo nataka kuongeza mambo mawili kwa yale ya jana. Jana niliwaambia tulikuwa na hiyo head knowledge, hand knowledge na heart knowledge. Niongezee mawili. Lakini kabla niongeze, kuna mtu alikuwa na swali. Kuna ndugu huko alikuwa na swali. Naomba ulize. Ile ndugu ile wa naomba uliza tu. Come forward ama upatiwe mic hapo ulize. Si kama itafika hapo. Uliza tu. Nawezaje kuzirelate na understanding the 3 levels of education? The 3 levels of education, how do you relate it with? Understanding. Is it? Yes. Ameuliza, is the 3 levels of education, how can he relate them with understanding? Kwa mtu amemuelewa aje? Hizi tumesema head knowledge, heart knowledge and hand knowledge. How can he relate them with understanding? Kuna mtu ajibu kabla sijaleta ya leo. Master. Yes sir. Ukijibu hiyo swali, Ungependa kwanza tunajua what is understanding? Tuambie. Ndio naulizia sijui. Usiulize swali kwa swali. Hiyo swali itasaidia kupata jibu. What is understanding? Naomba mtu asome Proverbs chapter 23 verse 23. Proverbs 23 verse 23. Methali 23:23. Inasema soma tu Kiswahili. Kikisi nasema walekene to boisa gokeon Waigo gorobo ngaini na mahorokererio no bumanyi. Mtu asome kwa Kiswahili na mwingine kwa Kiingereza. Inunue kweli. Wala usiuze. Naam. Hekima
na mafundisho na ufahamu. Hivyo vitu vyote kazi yao ni kununuliwa. Lakini usifanye nini? Usiuze. Vinanunuliwa, haviuzwi, vinanunuliwa. Kiingereza nasemaje? Buy truth and do not sell it. And do not sell it. By wisdom, instruction and understanding. Understanding zimekuja hapo. These are things we buy, but they are not supposed to be sold. Nani kuna version nyingine ya Kiingereza? I wanted to answer that question direct. Another version? Haipo. So haya mambo manne sana yanakuwa matatu. We have truth. Sasa hii truth ndani yake ndio hiyo kuna understanding, kuna wisdom na kuna knowledge. Wisdom, knowledge and understanding. Ni mambo tunastahili kununua. Kununua ni kujifundisha. That's education. Ni kujifundisha. And hii kujifundisha sasa ndio ile tulisema iko na vitengo vitatu. Learn, unlearn, nimesahau, relearn. Nirudie. Learn, unlearn and relearn. Unajifundisha tena upya. Hiyo ndio inaitwa unlearn. Yaani ile ulisoma jana, unasoma ingine mpya leo, unaacha ile. You unlearn. Then you relearn. Unasoma tena kingine kipya. So it is something that is continuous. Inaendelea, ni kitu ambacho kinaendelea muda wote. So understanding is something. Ukienda kwa episodes za Paul anasema ongeza. Kama ni imani iongezee. Hivyo vitu vingine zo values. The values we know. Unaongeza kwa nyingine. Ukiona moja unaongeza nyingine. Kama ni imani unaiongezea tumaini. Nyingine unaiongezea uvumilivu. Unaiongezea determination. Hizo zote. So you keep on piling. You should not sell. Sell ni ile kwamba usiache. Kama unajua Mungu anasema ule wakati wa kutojua alikuwa anafanya nini? Ana assume. Anajifanya ni kama hajui. Sasa umejua. Maybe tutaendelea kujifundisha zaidi kama utapata muda. Za leo mbili tu. Kuna kitu inaitwa social knowledge. Nasema inaitwa aje? Social knowledge. Ni ya maana sana kila mtu awe nayo. Bado nakuwa na hiyo head knowledge, heart knowledge and hand knowledge, ukuwe na social knowledge. Wakati mwingine inaitwa community knowledge. Ni elimu ya kifamilia, social, ya kijamii. Elimu ya kijamii ya maana sana. Social knowledge. Social knowledge ni ile unafundishwa namna ya kuishi na watu. Namna ya kuishi na watu. Kwa hivyo mbali na kujifundisha kama mzazi namna ya kuishi na watu, fundisha na watoto wako jinsi ya kuishi na watu. Ni ya maana. Kwa sababu mara nyingi ukiangalia kama mtoto ambaye anaenda shule huku Kenya, kwa miezi 12, huyu mtoto miezi 9 hayuko nawe. Anakuwa nawe tu miezi 3 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo miezi 9 ako na watu wengine, wawe walimu ama watoto wengine kule shuleni. Afundishwe namna ya kuishi na hao watu, kwa sababu sasa kule ndiko kwao. Wanasema hivi, where you are is your home. Pali ulipo ndipo nyumbani. Ufundishwe jinsi gani unaishi na hao watu. Kuna watu ambao wakitoka kwa mikono ya mama mzazi ile tulisema wanakuwa na shida kuishi na watu wengine. Kwa sababu mama hajamzoesha namna anaishi na watu wengine. Unapata kama ni mtoto, mama akiachia mtoto, kama ameenda labda kama ni hapa kama meetings, kama hawa wageni wetu wako na watoto. Hawa watoto labda alikuwa anashughulika, amesimama hapa kuimba, akimwachia tu mtu mwingine hapa amshike, inakuwa ni taabu. Kwa sababu hajazoea kuishi na watu tofauti na familia. So aanza kuzoeshwa na mapema namna gani anastahili kuishi na watu wengine. Itamsaidia baadaye. Kwa pamoja, social knowledge. Wazungu wanasema hivi, your net worthy, pastor niko kwako. Your network determines your net worthy. Niweke kwa Kiswahili. Your network
jinsi ambavyo umeunganika na wengine determines your net worth. Ndio inatueleza utajiri wako ulivyo. Na hivyo, that is it. Your network. Your network. Sasa saizi hata niulize tu kwa pasta. Nitakuuliza. Hata niulize mtu mwingine kwanza hapa. Mama, naomba kwa wewe usimame. Wewe kuna mtoto. Ni wewe. Wewe simama tu. Nakuuliza swali rahisi. Amegoma. Hata niulize huyu wa t-shirt ya red. Uko na simu? Hiyo simu yako iko na contacts ngapi? Contacts watu umesave kwa simu yako? Mwaleta abantu waliuligete simu yao mbale ngapi? 50. Oyako mbole ngano nyara komanya. Uligire na komanya. Ngokora kiere. Ngokora kiere pasta. Simu yao abantu wale ngapi? Bale ngaika. Saidi ya 500. Daktari, phone book yao na watu wale ngapi? Saidi ya 2000. I'm talking about social life. Social life. Sasa huyu mama ukimwangalia environment yaye ne ya msini ga kenyoro. Abantu baye bali bange. Na ndali wanja kwaye exposure kia na bokete na bokengani. Boketa kumulengania na daktari sphere yaye, the sphere of influence, social life yaye nene nake, si kweli? And that's what we are talking here now. Uanze kujifundisha namna ya kupanua maeneo yako. Makiwa na nyango saba, Jabezi anaomba aje, Mungu unisidishie mipaka yangu. God extend my territory. So kama hujafundishwa namna ya kuextend, you cannot pray God to extend your territories if you don't have that territory. The first thing. Kama hauna hiyo mipaka kwanza, unaambia Mungu apanue mipaka gani? Kwanza uwe nayo social life. Namna ya kuishi na watu. Ni jambo la busara sana watu wakati wafundishwe. Usije hapa ukawa hapa. Sasa kama hapa niwaulize kwa jumla, hizo simu zenu. Kwa hiyo phone book yenu ni Waadventista pekee yao wako hapa? Sikuna watu wa nje. So tujue namna ya kuishi na Waislamu, tujue namna ya kuishi na Wakatoliki, tujue namna ya kuishi na watu ambao hawana dini. Na hiyo itatusaidia. Kuna vitu vingine utapata kwa watu wengine. Ni ya maana sana. Social life. Social knowledge. Social knowledge. Ya mwisho. Number 5 inaitwa adversity knowledge. Adversity knowledge. Hii nayo ni ile ya kuwa adversity. Adversity ni ugumu, maisha magumu. Sijui nitatumia jina gani kila mtu aelewe, but ni maisha magumu tu. Maisha challenges, changamoto za maisha. Ni jambo ambalo kila mtu anastahili kujifundisha. Maisha magumu. Niwaambie kuna watu ambao hawajakuwa na ile nafasi katika akili zao ya kuprocess changamoto za maisha. Umetoka hapa, umeenda kusema Masai. Umenunua shamba kule, umekodisha shamba eka 10. Umepanda mahindi. Eka 10. Umepanda mahindi imetokea vizuri, imenawiri kabisa, imefika wakati wa kuvuna, umeanza kujitayarisha kwenda kuvuna. Unajua eka 10 hizo ni gunia kadhaa. Unaenda kuvuna kutoka huko. Alafu imefika 1 week undienda kuvuna, unapokea message kutoka huko, wanakuambia ndovu wapatao 60 walipita. Ndovu 60 walifanya nini? Walipita. Hauambii kwamba walikula. Unajua ndovu hata kupita peke yake hivi hakuna kitu natoa hapo. Alafu unashauriwa hapo sasa hakuna kuvuna. How will you process that information?
Huo ujumbe utaupokeaje? Na niloni ulichukua laptop kaanzia mambo ya kilimo hapo. Si kuna mtu anaweza kufa. Unaanguka chini, chako kinaisha. Kama hujafundishwa maisha magumu, you will not manage this thing. Tukuje kwa watoto wetu. Mtoto ametoka, ameenda, amefika darasa la kufanya mtihani. Amekuwa akihitimu vizuri na wewe umempatia promises. Umempatia ahadi za kutosha. Utakapopita nitakuchukua shule fulani, nitakufanyia hivi na hivi. Ikakuwa bahati mbaya alipokuwa anaenda kufanya mtihani, kitu kikafanyika. Labda akili yake ilivurugika kidogo kwa sababu fulani. Alafu hakupita. Wale ambao alikuwa anapita nao wamepita, ameanguka peke yake, mtihani umetokea. Nyinyi mmesikia watoto wamejinyonga kwa sababu ya hilo? Hardship. Huyu mtoto umemfundisha namna ya kuprocess challenges, namna ya kuprocess maisha magumu yanapokuja. Ni jambo la busara na la maana sana katika kila familia. Tufundishane, how do you process hardship, ugumu katika maisha haya. Umenunua ng'ombe, umenunua 100,000, ng'ombe ya grade 100,000 na ni zero grazing, iko kwa nyumba hapa. Alafu bahati mbaya mtu ameiletea nyasi, ameenda amekata nyasi kule nje, labda inaletewa nyasi kwa nyumba, ameleta nyasi mbaya. Na nyasi mbaya ng'ombe hawastahili kula. Maybe ameiletea sio kama ni carpet grass ile ambayo ni mbaya, ameileta imekuja hapa, imekula. Na ng'ombe ni ya pesa ngapi? 100,000 na iko na mwezi moja. Nileta ndama mwezi moja. Unajua hapo umeanza hapa kusiada na tubo giekerandi. Etaranyora lakini yemo noroje tsani ya man. Ng'ombe umeanza kutayarisha, hata umeanza kutafuta watu ambapo utaenda kuuza maziwa. Alafu ile nyasi vile imekula ng'ombe ile kulingangura. Kwa rangi ile mnyagitari achoka yarada. Daktari anapokuja kabla hajafika ng'ombe ako chini. Daktari akifika kuikusa ng'ombe imekufa. How do you process that information? Labda huko nyumbani umepigiwa simu naambiwa yule ng'ombe wetu hayupo tena. Na alinunuliwa pesa ya kutosha. Kuna mtu hapo nafanyaje? Atakuwa mwenda wazimu. Kuna kitu tunaita mental health. Anaharibikiwa kabisa. Kwa nini? Huyo mtu hajajifundisha kwamba kuna ugumu katika maisha. Unanielewa kweli? Haya mambo si ya kawaida vile. Unajua kuna vitu tumezoea kufunzwa na kufunzana. Na vingine tunaacha. Hii imeleta shida katika familia zetu. Wanasema hivi, most men as we speak, out of 10, 3 men are suffering mental health. Hapa hivi ukihesabu wanaume hapa, tuseme kama wako 30. Kwa hawa 30, hawa wanaume 30 wako hapa. 10 nimeacha kusema. 10 ni nini? 10 ni mental health. 10 ni wenda wazimu. Hapa ni research inaonyesha kwamba kwa watu 10, watatu wameathirika. Kwa hiyo mental health ni kwa sababu tu ya maisha, ya ufinyu wa maisha. So most men ndio wanakuwa affected kuliko wanawake kwa sababu they have not been trained to process hard life. Nimalize kwa kusema hivi. Katika maisha haya we will fail. In this life we are bound to fail. If we are Christians and we know there is failure, we need to know how to fail forward. Basta niko kwako. In this life we are bound to fail. But as Christians, and because we know we are Christians, we need to know how to fail forward. In this life we are bound to fail. Katika maisha haya
kana kwamba lazima tutaanguka. But as Christians, Lakini kama Wakristo we need to train ourselves tunafaa kujifunza how to fail forward. jinsi ya kuanguka kwenda mbele. Hallelujah. Si mnamjua Paul? Kuna kipindi kimoja walikuwa wanavuka, alafu wakakutana na storm. Storm ni nini pastor? Wakakutana na mawimbi baharini. Kile chombo walikuwa wanasafiria kikavunjika chote, lakini aliwaambia hapa hakuna hata mmoja atafariki maji, na hakika wote walivuka ng'ambo. So Paul yeye alipoangalia ile changamoto hakufa. Unajua kuna watu akakusiege watu wangambura nyinge ngeti mokemata kusiege eke kondo okiaro chembura ya ingete koya kya embura ya geture ile kurugoro one karo kya embura ya ingete embura ile mwamti yomete yengete kekengenta ngagera ngerora na kiembura ile karo gendo ego getuera rikyangenta embura gaita usiore gweta kama danga mbura nyinge ngeti. Najaribu kusema kwamba kuna nyani ambaye aliona mvua nyingi, mvua ya mawe, unajua ile kubwa ile. Alafu alipoiona kutoka ngambo hivi akajinyonga, kwa sababu ile mvua ya jana ilikuwa kama hiyo, ilikinyesha sana. So alipoona ile akajinyonga, ile mvua haikunyesha ikapita. Ndio tunasema katika maisha haya kuna vitu ukiangalia unaona ni kama ni changamoto itakuja kukupata, unajitoa mapema. That's why most people even run away from their families. But we need to embrace positive mind. Kuwe na hakika kwamba Yesu yupo. There is a God in heaven. Yupo Mungu wapi? Mbinguni, ambaye atatuvusha. Tukianza kujitayarisha hivyo na tutayarisha watoto wetu, there is no storm that will subdue us. Hakutakuwa na wimbi ambalo litatuondoa katika miguu yetu, kwa sababu we are with Jesus. Ndio maana yule anasema with Jesus in the face so I can smile. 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 With Jesus in the face so I can smile at the storm as we are sailing home. Kwamba nikiwa na Yesu ndani ya chombo nitatabasamu kwa wimbi. Naomba tusimame. Kwa hiyo program education tumesoma mambo matano. 5 knowledges we need to have. The first one is head knowledge. Ya pili heart knowledge. Ya tatu hand knowledge. Ya nne social knowledge. Ya tano hardship knowledge. Mungu atubariki sana. Naomba mgeni mmoja aje mbele atuongoze kwa ombi. Tuombe. Haleluya. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako wa pekee. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipotuamsha asubuhi mpaka masaa haya. Tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, tukiomba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu tena ni kiongozi, hapo pamoja nasi katika kambi hili. Yale yote tunayojifunza yawe chemchemi katika maisha yetu. Tunapoendelea na vipindi vingine, Roho Mtakatifu awe mlinzi wetu. Niloombi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Moriange avanto varigetie comendesegi morigetie aretava maro vachego koneka tivachago sira vokonyano kwao no yagonsi vokonyano kwao no yagonsi Kovense moya monene botambe Kailo bokunya Yeso toichoyo moi como chenu Tuakirie Amjambo tena. Wakati mwingine tena tunataka kupata kipindi cha Widow Session. Nataka kukaribisha mnenaji ili aje pia naye atuelezee yale ambayo Mungu amemtuma nayo.
Karibu mnenaji. Bwana na binti za mfalme na wasalimu wa mchambo. Hamchambo. Wageni kutoka upande huu kimya. Hamchambo wana Vikeri Kambi Center. Kambi imeisha, sasa hata mkikimya. Sisi tumemaliza. Tuombe. Takatifu na Mungu Baba aishiye milele, tumekuja mbele zako wakati huu kwa kutamatisha vipindi vyetu katika makambi mwaka huu. Tuongoze kupitia kwa Roho Mtakatifu, ndio ombi letu kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Biamano, leo hii tunaongea juu ya singlehood. Single ministry. Tunapoangalia singles, kwa nini wanaitwa singles? Tukisema single tunamaanisha nini? Nani atanijibu? Mmoja mwenye ako peke yake, si ndio? Sasa single ministry tuko naye kwa kanisa letu la Kiadventista, na in this single ministry kuna vikundi vitatu. Tuko na singles wenye wanaitwa widows, wenye wamefiwa na waume za wao, wamebaki peke yao, pengine na watoto. Tuko pamoja? Na katika hiyo tena kuna singles, tuko na wasichana wetu, anaweza kuwa alioleka lakini hawako pamoja na bwana yake, akiwa hapa na akiwa kati yetu hapa, tunamuita aje? Si hapa peke yake, hawako na bwana yake. Sasa na kuna widowers. Widowers ni waume wenye wamefiwa na wake wao. Wakane. Wagane ama wakane? Wagane. Kegusia bangina mama etabona bako rukonye bakarega. Lakini tulipokuwa tunajifunza pale, si kuona hata mmoja. Mungu awabariki kama hawako. Sababu ni ngumu sana mzee kubaki pengine na watoto, inakuwa kazi ngumu kulea watoto kuliko mama kubaki. Sasa hiyo vikundi vitatu na hii single ministry iko under women ministry. Na women ministry inabeba wamama wote na wasichana wetu ndani ya kanisa. Mnanielewa kweli? Women ministry, tukiongea tu ya women ministry ni wamama wote ndani ya kanisa na wasichana wetu. Sasa na hao hiyo kikundi cha singles bado wako hapo ndani kwa hiyo ministry. Sasa women ministry ikiwa umbrella ikibeba hao watu wote. Sasa tulipojifunza tulipata kwa single ministry hiyo kikundi inapitia challenges nyingi sana. Moja ni kulea ile familia miachiwa peke yake. Pili, wanatarauriwa na family members. Sijui kama ni huko kwetu unaona haya yanatendeka, sababu mama amefiwa na mumewe, ameachwa na watoto, ameachiwa mali. Brother-in-laws wanaanza kumuingilia. Wanamuingilia fitina mpaka ile mali yote wananyakua, wanaacha mama akiteseka na watoto. Mmeshawaona hiyo? Tuombe na Mungu aweze kushinda kabisa katika mambo kama haya. Na kuna wajane wengine wadogo wenye wanaachwa, hata wakiachwa na mali unapata naye ile njia anajitunza.
ajitunze ile njia ya heshima, yani ajiheshimu. Anafungua mipaka, anaenda analeta watu wengine, anafikiria watamsaidia, lakini pia wananyakua ile mali anapata. Sasa amesimama na watoto, hana chochote cha kupatia watoto. Kwa hivyo single ministry tulikuwa tunaambiwa hivi yani walipoangalia kwa kanisa letu la Kiadventista, singles, hii grupu inaendelea kuongezeka sana sana kuliko siku zilizopita. Hatujui sababu, lakini Mungu anajua. Sasa tunaambiwa hivi, tukiangalia kitabu cha Zaburi, Psalm 68 verse 5 and 6, mtu alisomee. Zaburi ni 66 fungu la 5 na la 6. Wasomaji, soma hata Kiswahili naoneke Lucy. Ndio hiyo kweli. Zaburi 68 verse 5. 68 fungu la 5. Baba wa yatima na muamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Si tuseme amina. Bali mutaiwa Nyasao ito olio menyeta saya chenu nere omorendi wababoraka naende nere ise wantokiaba chintakana. Kwa hivyo tukiajwa kama mayatima na mama kama mjane, tutegemee Mungu. Mungu pekee ndiye atatusaidia. Tulijifunza pale na ile kikundi, tukasema kama una shida yoyote, enda kwa magoti yako, ongea na Mungu wako, mueleze shida yako. Badala ya kwenda ueleze mwenzako ataanza kukuongea kwa mwingi, sababu unamuongeleza kama rafiki, lakini huyu rafiki tena hapo na rafiki ya unapata mambo yako, badala ya kujitunza we mwenyewe yamechulikana, na sasa wakikuona wanaanza kukusengenya. Na ukichua hayo yote unapata umefanya nini? Umekasirika, umeutika. Na ukifanya namna hiyo, ukiendelea hivyo, utapata umejitenga hata kutoka kwa kanisa, umeondoka sababu hakuna urafiki. Shida nyingine tunapata ni ile ukijikuta kwa hiyo kikundi, yaani kuna matengana kwa hao wamama wengine mlikuwa mnashiriki pamoja. Hatujui kwa nini wamama wale mko na mabwana zenu, mkiona mjane mlikuwa pamoja, Dorcas mnafanya vitu pamoja, mlikuwa marafiki, mnapendana, lakini hiyo madhara ikimpata unaanza kumtenga, urafiki inaisha. Mungu awasaidie muwe na upendo na tuwe pamoja kama kikundi, sababu tulikuwa pamoja kama women ministry. Mtu akipata shida mnaweka sasa mipaka, mnajitenga kando, sababu yeye sasa mwenye alikuwa anamsaidia amefanya nini? Ametoka, amepaki peke yake. Pengine ukiendelea na urafiki atakuja kukusumbua, mama nisaidie, advice. Sasa unaleta chuki kati yake na alikuwa rafiki, unajitenga na unamwacha. Wamama wa Mungu wenye wanachua Mungu ni nani, hawafanyi hiyo. Tuishi kwa upendo. Ukiona mwenzako hapa na shida, msaidie. Sasa niongee tu ya hao. Kuna hao singles wenye ni wasichana wetu, anaweza kuwa amepata mtoto akiwa nyumbani, hajaoleka, ama ameenda ameolewa na bahati mbaya maisha imekuwa ngumu, amerudi hapa anakaa hapa ndani ya kanisa. Wamama, tafadhali, kama huyu mtoto arudi, huyu msichana amerudi hako hapa, pengine hako na mtoto, muna mama nyataba gusiinga ki umwana na wako yanda wogo sinya na wako ila na abana baye. Chunga hao watoto,
watunze hao watu wote Mungu anawahitaji. Mama, kama mama mzazi yako, advise huyu msichana wako. Kama wamama wa kanisa, tuliambiwa wale wamama wamekomaa wasaidie kwa advice hao wamama wadogo jinsi ya kuishi, na akijiweka vizuri mwisho atapata bwana mzuri Mungu atampatia tena aolewe aenda akae. Tusiwadharau, lakini yamba teriga aba gusintu bunatokari isakane kia nyarebe kia genda wana kire ni na wana nyumba gukire ajina aro bikeri go sense itali yes sakane kia nyarebe si hata umwana alikuwa mtoto. Yani hiyo ndio ile lugha tuliambi, usitumie lugha mbaya yenye itafanya watu wetu watoke kwa kanisa waende kabisa, wapotee kwa sababu yako na hiyo tabia yako. Mungu atakupatia laana wewe mwenye umefanya mmoja ametoka ndani ya kanisa. Si kupenda kwake ndio, inaweza kuwa atuchui ugumu iko na yaona kama wakisi. Na kwenu sijui mnaonaje? Sasa akirudi, unajua kuna maisha mengine hata ukisukuma mtoto haitawezekana haka. Na wanaume vile wanakaa hivi, wacha niwaambie. Kwa barabara hapa Saida mmekutana ni msichana na kijana, unamuona ni mpendwa kabisa, mnapendana. Sasa Saida umepata mtoto, ndio naanza kujua mtu tabia yake, lakini kwa barabara alificha kabisa, akapiga pasi. Alikuwa suti. Lakini fika kwa nyumba pata mtoto. Maisha inaanza kubadilika. Sasa tufanye aje? Kanisa pia imeagizwa itembelea hiyo kikundi for advice. Mkanzo watu kama hao kama wako ndani ya kanisa, mnawahimiza muwafundishe wajue vile wanastahili kufanya nini, kuishi ili kujikinga kutoka mambo mengi. Na sisi wachane wenye tuko ndani ya kanisa, Mungu ametuita tukuje tukue taa kwa wengine. Ama namna gani? Sababu umepata neno, si ndio? Na wewe jiheshimu ndio utaheshimika. Wacha kuwa mchane. Leo hapa ni mchane, umemaliza mambo yako, unaonekana Mkristo kwa kanisa. Ukifika nje unafaa nguo nyingine tena, vitu unafanya pale nje ni vitu haitangazi Mungu, ni vitu inafanya jina la Bwana linatukana. Tujiheshimu ndio tutafanya nini? Tutaheshimiwa. Tuone kitu kingine. Naongea tu kwa summary, si ati ni leo tulikuwa tunaanza kujifunza. Kitu kingine yale tunakumbana naye magumu, tusiogope. Kwa nini tusiogope? Mungu wa mbinguni tumeambiwa ndio mlinzi wa wajane na baba wa mayatima. Tukimtegemea kwa njia zote, hawezi kutuacha tufanye nini? Shetani atushinde. Hata hiyo point yenye tuliongea pale inasumbua wengi. Mkienda kwa magoti uombee hiyo kitu, itatoka kabisa na upate unaendelea vizuri na unaishi vizuri, unaleta familia yako jinsi inatakikana. Kwa hivyo Mungu hana partiality. Kwa nini sisi wa Kristo tukue na partiality, upendeleo kwa wengine? Yaani mnapakuwa kikundi kama hicho kwa kanisa na mnajitenga kando wa mama. Kama ni women ministry, mumesikia hao wachane they are under women ministry. Ni kikundi moja. Women ministry ni umbrella na wajane wako under that shade, singles wako under that shade, na hata hao widows wako under that shade.
pamoja na wasichana wetu. Sasa tunaegemea chini ya women ministry, ndio imetubeba. Tuwe na upendo. Upendo hiyo si ya kusema na mapato yetu najua si sawa. Tujue vile tunaelewana tukifanya vitu vyetu kama wamama. Tulikuwa tunasema Mungu hana upendeleo. Tukiangalia Luka 7:12, sitaki msome, kuna yule widow mjane wa Nain, the widow of Nain, mwenye mtoto wake alifanya nini? Alikufa, na alikuwa mtoto wake kwa pekee kijana. Tunapata wakati Yesu alisikia hayo mambo, alienda akafanya yule mtoto tena akapata uhai. Tukiangalia Galatians 3:28, hiyo mtahitaji mtu anisomee. Wagalatia 3:28, mtu anisomee haraka kingere bado. 3:28 Galatians. Some and hiyo hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Amina. Wasomewa kikisi ndio wamama wasikie. Hiyo ni pashazi tunaongea naye, tunapakua wenzetu, tunawatenga kando, lakini Mungu anastahili tufanye nini? Hakuna mkisia atasoma? Simama juu ndio wasikie. Kwa Mungu Myahudi takaletiki. Kosomo Giriki. Talio musomba gosomo sibo. Talio musacha, wose talio moku. Ekiagera inumwensi. Igomoro yomo ime ya Yesu Kristo. Ndogote amina. Moigweto ndenaro tigire isiko. Ime ya Yesu twensi pigo tolegendeke. Egendeke mo. Wana nakinare kubatebiga. Obonje bolito bwate. Kama wewe unachiweza kidogo kuliko mwingine, tafadhali kama Wakristo tushirikiane, tusaidiane, tubebeane misigo kwa upendo vile Mungu ametuelekesha. Tusiwe tukiweka hiyo mipaka ndani ya kanisa mpaka tumefanya wengi wametoweka. Huyu ni mchane pale aliachwa hana chochote. Na nyinyi kama wamama wa kanisa mtamsaidia aje aendelee kukaa ndani ya kanisa. Tumeambiwa kwa maandiko hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki, hakuna mwanaume ama mwanamke. Sababu zote tuko pamoja kupitia kwa Yesu Kristo. Na Yesu alipokuja akafa msalabani, alikufa kwa kila mmoja wetu. Hakufa ati wale wako na waume waokolewe na wachane na wenye hawajiwezi hao wapotee. Hapana. Tuliongea hapa asubuhi juu ya possibility ministry. Yesu alipokufa alikufia kila mmoja mwenye atamwamini apate uzima wa milele. Kila mmoja, kila kiumbe. Hakuna ubaguzi ati alikuja akafa msalabani specifically kwa watu fulani. Hapana. Haya tunayaleta sababu hiyo ni ile tabia yetu ya kujipenda sisi wenyewe, ndio mambo kama hayo napata yanafanya nini? Yanatokea. Kama wachane tumtegemee Mungu na Mungu ndiye atatuelekesha. Matthew 11:28 muende kusoma, inatuambia vizuri kwa yale magumu yote tunapitia, tumkabidhi Mungu naye atatushindia,
tuwe huru kutoka ile mizigo mizito tunabeba. Haya, mtu anisomee Deuteronomy Mambo 7:9. Kwa iranerera sana ibere kianda. Tunataka tuone huyu Mungu ni nani, lakini manyango manene Nyasaye ino nere kuweka Nyasaye bwa ekene Nyasaye bwa wegenwa oyo kolenda kubwata na kwaye na kuorokia. Amina. Sasa huyu Mungu ni Mungu gani kulingana na Kumbukumbu la Torati hiyo 7 fungu la 9? Tujue Mungu huyu, Mungu wetu tunamwabudu, Mungu wetu tunamtegemea, tunamtumaini kwa mambo yote, ndiye Mungu wa ukweli, Mungu wa imani, na tukimtegemea na sisi tuwe na imani kwake, ile mipango yote mazuri yenye ametupangia hata tuache. Kwa hivyo nilikuwa nimaliza ache tushike sheria za Mungu vile anataka tuishi. Sheria za Mungu vile anatuongoza tusishike, tumheshimu, tuwe na imani kwake, na yote yale magumu tunapitia duniani atatushindia. Tumalizie na kitabu cha Zaburi 119 105. 119 verse 105. Zaburi 119 105. Nani amefika pale? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hebu wasome kwa Kikisi. Dinganalia one taya sama gorane no mubaso asenjera ngweta kwana wa Nyasaye. Tosomeri ngana nalira nyana kabali okoraki ligo torongeya ase chinjera chonse twatebi ulingana lya Nyasaye ne taya ase amagoraito nande naliro mubaso asenjera stokoraki ase toweta igonye ntoko somali ngane lya Nyasaye. Hakuna njia tutachua mwelekeo wa Mungu anataka tufanye nini na tunaelekea wapi. Hasa hivyo naona kwa saba wachane and singles kwa mkutano moichegaiga sababu mwana gotera talibo moko byao gotera kwa moiga tosiekere kambi mo wanja egere kengere kitanga nikiagwa. Ase ivayo makia bana ba Nyasaye, neno la Mungu ndio taa zitatuongoza kwa njia yenye inastahili machoni pa Mungu, na Mungu aweze kuwabariki. Tusabe kwa pako na korenda iliyote. Takatifu na Mungu Baba ishie milele, tumekuja mbele zako kama singles. Unatujua vizuri hata kupita jinsi tunajijua sisi wenyewe. Tuongoze kwa kila jambo, tushike mkono, utembee nazi kutoka sasa na kuelekea hadi tutakapokutana makambi ya mwaka ujao tena, iwe kupitia kwa uwezo wako na tupate tumeishi vyema kulingana na mapenzi yako. Tupiganie kwa kila jambo kwa yale magumu yanatukumba kama wajane, na Roho wako Mtakatifu atuongoze na kutumulikia kwa kila neno ili tusiweze kusimama imara machoni pako. Ndio ombi letu kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana na Mwombezi wetu. Ni kama wajana wako kwa hii kambi center.
sengia koa asokwege na twaerora tatamigo atoganyete gotoro seria ogomenyo. Hawa ni wachane na singles, si ndio? Tupange laini mbili hapa. Singles on the beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, hatutaona tena haja ya kupumzika. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet kutegemea Mwokozi tatu. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwa amini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea,
thamani, ahadi zake kweli. Thank you very much. Mubarikiwe wa mama. Mwatane kwaya ya widows. Motigera mote mwenye undengo. Umara injungo wangu mkwanya tarata. Ataletera watana kuliwate. Kwani ya widows.
Mbia mole. Habari yenu? Oya ole. Sai ni oya ole. Wandie. Tunataka kuchukua lori kwa sasa. Abantu abanene mondo amate nalia, wewe ndate nali. Wango njoka tena mwina, wote na mwina. Haya. Abantu abanene boka. Abageni maera. Abantu abanene abagaka. Mukango mubaru zimukia mawoko. Abagaka ngibali. Como saben bali ko wad. Abagaka. Lagi ada mukia mau ke orang abagaka. Babere. Six. Naik ke bangsa lagi. Nero ite balik dia. Awane balu ni mente juga. Awan ni mukia mau ko. Cakap mana ko bar. Jual nenda lagi waiting 14 ni ba ada tega mata. Ni tak 7. Abasai, pi abasai. Abana bawa sekali, rumah macam. Abasai. Balik mata awalnya, balik kuat gitu. Tuan gitu. Untuk kalian balik. 9 plus 22. Abang ini, kali batari cambia bikin. Abang ini. Balik. Agak nimbayar. Ayo buat aja. As. Berkuala ya banding awal pun bentuk bar. Awal tu nak jual nak bayar tu nak udah kau tu. Kalau bukan nyeteng kan dia kau buat. Awal nak baca sama dia. Kita kembali
shambani mwa Bwana wayalete mavuno. Bwana wanauliza ni nani aliye tayari waende shambani mwa Bwana wayalete mavuno. Bwana wanauliza ni nani aliye tayari aende shambani mwa Bwana wayalete mavuno. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Mavuno ni mengi kote kote duniani, ndipo Bwana amesema yakusanye pamoja. Mavuno ni mengi kote kote duniani, ndipo Bwana amesema yakusanye pamoja. Mavuno ni mengi kote kote duniani, ndipo Bwana amesema yakusanye pamoja. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Tutashangilia sote tukiyaleta mavuno, na Bwana akiyapokea kuyaingisha ghalani. Tutashangilia sote tukiyaleta mavuno, na Bwana akiyapokea kuyaingisha ghalani. Tutashangilia sote tukiyaleta mavuno, na Bwana akiyapokea kuyaingisha ghalani. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, lete, leteni mavuno, tuyalete kwa Bwana. Lete, watoto twendeni, watoto shambani, lete, twendeni shambani, tuyalete kwa Bwana. Lete, watoto twendeni, lete, twendeni shambani, lete, twendeni shambani, tuyalete kwa Bwana. Biya mo na. Awatin.
tuguralia gutiro abangina mata omochime na isiko abagaka nabamura naende mokora ikira mora baba alore ikya mata nejya baka bageni baitu ikya roro Jones nejya abangina nabaiseki diamond Odio plata matoka yo magani amore tere. Ay komunisi odio plata matoka yo magani ale to jara. Eta go jara oke banga mutua. Pia ora morisi. Wakati huu wa mahubiri. Kama mtu anataka kuwa tayari, kalamu yake na kitabu, andike maneno. Mnasikia? Ora jinsi ile kama radi. Awara ndaka tembanya kwa tana, awanta wana mtu yeki do. Kiasi se jibona mugwani ngojare, omanene ne samu jikiri tujare. Ora ndaka kwa tana mitwara. Teno bakwan. Amchamba nyake. Kwa majina ni Margaret kutoka kanisa la Nsoko. Pia sana. Abatari mbara. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina Joseph Nyamuyange kutoka Amatabika. Nawa mdobe vyembo mbara chuko cha mrawani. Kuchara kama. Happy Sabbath. Happy day. Be blessed. Dunai. Wapendwa wa Mungu wasalimu wa mjambo. Mjambo tena. Mbarikiwe. Oyo ndona lele wasoma maliko. Wana wa Mungu wa mjambo. Mbarikiwe sana. Mobila koregere. Morani. Era mokore iga. Muamwali gani? Karibu sana. Morani karibu. Asiri tukulia ero. Nyasara wewe. Karibu sana boss. Tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 12:5. Na inasema basi Petro akarindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nitarudia. Basi Petro akarindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mnenaji atafafanua. Toka Philippians na watakoli namba 160 kwa Kiswahili 237 Egeusi. Tusimame. Toa sauti. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za washeni tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, yu aja enzini karibu
Yesu uje. Pigambi utangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Falme ingiza angushwa, panda ya sabahulia, tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo awapatanishe, mbio twaelisi kitambo, muda waisha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzini, karibu Yesu uje. Na tuombe. Mungu wetu Baba, tutakapoenda kuenena neno, uwe nasi wakati mnenaji atakapoingia, uwe naye katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Abatikole sincho. Jumosha sadaka. Minyoka. Abatikole jumosha sadaka. Meri karabanga. Karabanga ndio atiza. Mlangoni wa uzima ni nyingi.
Omoya watu ajeje chiamene sadaka ya ruwa sawana bao ani yakole memo yao chise chiamene marandi asoire situliare utu ajire watu wakole setu mutulito wala chise jiga tada kwa tumukwana pasa karibu cha kwa na wana situliare Wana na binti za ufalme, mchana mwingine, siku ikiwa ni ya Ijumaa, siku ya maandalizi ya Sabato. Wale ambao tumejaliwa kuwa hai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa umbali ametuleta. Si kwa uwezo wa yeyote kati yetu, bali mwenyewe akakusudia na akasema hivi ndivyo itakuwa. Tunamshukuru kwa hali ya anga leo tena. Inaonekana kumekuwa na jua na tunapata joto. Karibu kwenye ibada ya leo, ikiwa ndiyo ya mwisho katika msururu wa makambi. Na ninaelewa kwamba haya ndiyo makambi ya mwisho katika eneo hili. Mibaraka yetu ndiyo hiyo. Tuombe tunapoanza. Mungu wetu, Baba yetu, ukubali tena ibada yetu ya leo ifae machoni pako. Utu wangu ukafe, uungu wako uonekane, katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Kabla ya kuanza, mtaniruhusu nikuite daktari. Daktari, naomba mje hapa. Njoo na mama na watoto. Majorities because of them anyway. Huenda wakashindwa kufika hapa. Naomba nyote mje hapa mbele ya kamera ili watume salamu kwenda Nairobi. Mnafika hapa mnatuma salamu. Wale walio pale wajue kwamba mmefika salama, kwa sababu barabara zetu zimekuwa ndizo hatari zaidi miongoni mwa maeneo mengine yaliyo hatari, na Mungu anapowaleta salama usalimi tunamshukuru. Nitamuomba daktari alete familia. Happy Sabbath. Ama mnafikiri Sabbath itaanza? Happy Sabbath. Hamjambo? Hebu nione kwa ishara ya mkono kama muko salama. Happy Sabbath. Muko sawa? Asante sana. Kwanza kabisa nataka kushukuru Mungu kwa umbali huu. Nashukuru nani? Mungu kwa umbali huu. Na sisi sote tushukuru Mungu kwa nini? Kwa umbali huu. Ni nani pamoja na mimi tunamshukuru Mungu kwa umbali huu? Asante sana.
Hii ni familia yangu, wametoka Nairobi. Wamesema papa na mama wamepotea kidogo, wacha tu watafute. Wamekuja kutafuta sisi hapa nyumbani. Na ndio hawa, sio wote, wengine wako kazi nje. Wale wako kazi nje, wengine katika, kama ni mapenzi ya Mungu wataungana na sisi. Kama ni mapenzi ya Mungu tafanya nini? Wataungana na sisi na wao mtawaona. Lakini kama hawataweza kukuja, walifanya hivi, walinituma salamu. Nimeleta salamu za watoto wangu wale ambao hawakufanya nini? Hawakufanikiwa kuku. Salamu zao ndizo hizo. Mumezipokea? Haya, chukua salamu za watoto wangu wote ndizo hizo. Na wale tuko na wao hapa, mama mnamjua. Si amekaa na sisi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Haya, hakuna haja yeye kuwasalimia. Si mimi nimewasalimia. Kama papa na kichwa jaboma. Haya. Huyu anaitwa Knowledge. Knowledge si awasalimie. Happy Sabbath. Happy day. Be blessed. Haya, na huyu anaitwa Virtuous. Naye si awasalimie. Happy Sabbath. Happy day. Nawaambiaje? Barikiwa sana. Asante sana. Na huyu naye anaitwa Desmond. Sinaye awasalimie. It is wonderful to be in the house of the Lord. If they say it's wonderful, you say it's nice to be in the house of the Lord. It's wonderful to be in the house of the Lord. It is nice to be in the house of the Lord. It's what? It's na? It's wana? It's now? Amen. Hii maneno ya jinsi nao ni kali. Mnafikiri sina wajukuu? Hata yeye awasalimie. Amesema happy Sabbath, happy day. Hiyo ni ya nani? Anaitwa Nifrim. Yes, Nifrim. Halafu mnafikiri mimi nimeseeka. Watoto wengine ni ya? Haya, na yeye awasalimie. Anaitwa Frida. Hamchangoni wote. Mbarikiwe sana. Yeye akuangi na maneno mengi yake na kuanga mbili tu. Halafu na mama yake si amalizie. God is good and all the time. Tunamshukuru Mungu kwa umbali wa ametutoa. Ametufikisha wakati. Unafikiria mmebarikiwa sana. Amtabarikiwa wanabikeri. Muna furaha. Muendelee kufurahi hivyo tukingojea mfalme arudi. Amen. Wacha sasa tusikize neno. Na wacha niwaambie wana wa Mungu. Hakuna wakati kama sio leo. Kama sio nini? May you conclude today and tell your God, it is now that I want you to be in my heart. That I want to walk with you. Nataka kutembea na wewe Mungu wangu katika haya maisha. Nataka kufanya nini? Kutembea na wewe. Na wacha nikwambie, ukitembea na yeye katika haya maisha, nini itatendeka? Nini itakutendekea? Uchoyo itakutoka ndani yako. Uongo itakutoka ndani yako. Na yale yote mafikira mabaya itafanya nini? Itahama. Si ndio? Ukitembea na nani? Na Yesu. Mnaona vile Abrahamu alitembea na yeye. Nini ilitendeka? Akiwacha tutembee na Yesu katika haya maisha. Na Mungu awabariki zaidi. Thank you so much, my pastor. And that was important. Kwaya inapojiandaa, nikimaliza kisa cha kwanza hivi, nitaomba kwaya ilipo kama upo, bila nilivyomwambia kiongozi wenu,
la sivyo mtafanya jinsi mtakavyoweza. Tulivyosema katika Biblia tuna sasa, najua ilikuwa tu ni bahati, sijui kama ni baya, imebidi tumegoma Kiswahili sana. Nikegusikero opunto hata chonde biara mono. Basi nilikuwa nasema hivi, katika Biblia tulitangaza kwamba kuna sura ngapi? Ibo mwebile kai wanako conclude to, huu ndio mwisho mambo yote. Kuna sura ngapi katika Biblia? 1189. Hiyo ndio hoja ya kwanza. Hoja ya pili tukasema kati ya hizi 1189 ni ngapi hazina dhana ya dhambi ndani yao? 4. Gani? Mwanzo 1 na 2, uvuke Biblia yote hadi Ufunuo 21, 22. You are good students. Na muendelee. Kumaanisha kwamba kati ya hizi 1185 there is the great controversy. Zote hizo pambano kuu liko ndani. Unapomsoma yeyote, soma yeyote katika visa vile, utapata kuna pambano, kuna shindano kati ya uwema na ubaya. Great controversy between good and evil. Wewe muangalie yeyote, hata tukikupa muda, angalia kisa chochote, ni vita. Daktari ametaja Abrahamu, yeye hata anaenda anasema, huyu mke wangu, anaambia mfalme wa kule, ni nani? Dada yangu. Mwambia. Yaani alifanya betting. Unajua betting? Nimewahi kuona wengine wale mnaopenda kandanda sana. Mimi na udhaifu mmoja. Zile timu mbili zinacheza siku ile ambayo inashinda ndio ilikuwa yangu. Ukishindwa kesho, mimi sipo na wewe. Mimi sipo. Ile ambayo imeshinda ndio ilikuwa yangu. Kuna wakati mmoja alisema hivi, tukishindwa, na anayesema la ajabu, nyinyi kandani. Hata anayesema tukishindwa hajui kucheza. Tukishindwa nakupa mke wangu. Ujinga. Sijui akili imekuwa mbaya. Wanasema kabisa mpaka kuna mashahidi. Kwa bahati mbaya wakashindwa. Sasa vita hivi vipo. Muangalie yeyote. Muangalie kama ni Daudi. Tunasema kwa kalikuwa kengine kakavunja sheria za Mungu left, right and center. Tulisema amri ni ngapi? 10. Kati ya hizo 10 ni 2 tu azianzi na negative. Gani na gani? Ya 4 na ya 5. Hizi nyingine kiki to paka mwigo. Ikawa hivyo. Hivyo unapoangalia pambano hili kubwa jinsi lilivyoanza kutoka pale na linaendelea hadi sasa hivi. Wewe si shabiki. You are not a spectator. Umepanda juu ya mti, wacha nione vile wanacheza. Wewe ni mchezaji. Na ni lazima uamue ni upande gani unachezea. Upande wa kwanza ni wa Yesu. Na upande wa pili ni wa nani? Ni wa Shetani. Na vita vyetu si vya damu na bali ni juu ya wakuu wa nini? Wa giza. Ni vipi tutashinda? Kabla ya kuleta kile kisa, Ufunuo
ni 12 fungu la 11. Ndio utakapoanzia fungu la 7 utatangaziwa kwamba vita vilitokea wapi? Mbinguni. Igesegeye ngimwete achakirete igoro igachararia isa, kwa sababu pale tunamuona Mungu anawaambia siku mtakula hakika mtakufa. Shetani akaja akawaambia hakika hamtakufa. Sikiliza, unaposoma hapo jinsi tunavyoendelea, hii hakika, huu ukweli utadhihirika na utakuwa sehemu mbili tu. Sabato ambayo inahusu ibada, na kitu kingine ambacho kitatuletea mkanganyiko mkubwa ni what we call in English the state of the dead. Acha niulize, je, wale ambao wamelala mavumbini wanaweza kutuona? Wanaweza kutuona? Na mnakataa. Si wanasema hata mnaona hata unapotendea watoto wake vibaya anafanya nini? Wale ambao mko kwenye mtandao mumeona ni dhambi. Pengine hili tuwazungumzia kesho. Dhambi ndiyo inashabikiwa zaidi. Dhambi moja ikitendeka Amerika leo, kesho iko Afrika. Na tumekuja unaona kwenye kwenye mitambo, kwenye simu, mtandao, eti mtu alikufa, alafu watoto wake wako pale, huyu aliyekuja anajaribu kuwaua, huyu anakuja kama malaika. Umeona vitu hivyo? Anasema kumbe ni kweli. Kisa hiki ni cha ajabu. Biblia ni wazi inasema abakure baba yetekende gionzi patimokire. Na hiki kiwaendee wale walio makao. Oje kongwate nyoko gosengo gose onde byensi otageteka korera kende gionzi kiya mokorere karare naki aremoe. Kama una chochote unahitaji kumfanyia mwenzako, mfanyie akiwa hai. Wacha kungoja wakati mtu amekufa ndipo mnabeba harama nyingine ya kijini. Siku moja, hebu niwaonyeshe jinsi ukweli huu wengine watapotoka. Mama akafa. Wakati mwingine tunawatumia simu, tunawaambia mama ni mgonjwa, unasema kazi ni nyingi, nitakuja mwezi ujao, lakini ukiambiwa amekufa, nafasi inapatikana. Na kuja siku hiyo amesema siku hiyo unaingia. Hivyo mama akafa. Na watoto wake wakajipanga, wakasema tutamzika na kila kitu chake. Nataka mnielewe hapa. Tutamzika mama na kila kitu chake. Na alikuwa amenunua tu simu mpya tu, simu nzuri. Lakini walisema tutamzika. Moyo katoko motindeka kerege ntabwate toko motindeka na kerake. Baka gento kitu atera esimi. Last born kajaribu kuambia Gaki mnafanya nini? Alipoona they are determined to do it, akaenda pole, yeye akasema wacha nichomoe hii simu kadi. Simu mama akazikwa nayo. Baada ya mazishi, huyu kijana mdogo lazima aende shuleni. Akawaendea wenzake wakubwa, akawaambia sasa mama amezikwa, narudi shuleni, naomba mnipe nini? Hela. Wakaupa kidogo, batini kidogo. Akajaribu kuambia Gaki ni kidogo Gaki mnajua, akamwambia ya wacha. Maana unaona vile tumegharamika mazishi ya mama. Najua alifanya nini? Kaona mmekataa, akarudi nyuma. Akachukua ile simu kadi, akaingiza ndani ya simu yake. Akaandika message. Mtoto amewaomba pesa aende shuleni. Mbona hampi? Akatumia ndugu zake wote. Akatulia. Na unajua wakwenda Nairobi ameenda, wa Mombasa ameenda. Ukiwa umetulia unasikia
kuangalia ujumbe umetoka wapi, anasema nini. Mtoto mbona mpatie mtoto nini? Pesa. Unajua hiyo nayo huharakishi kujibu, unatulia na hata kupumua. Ile mwalimu alisema jana, najua zamani wakati mama angeenda safari, sisi kufika saa 12 tumepika, tumekula, tunapanga kulala, lakini hakuna usingizi. Unaleta meza, umefunga mlango, unaleta na meza, unaweka mlangoni, unaleta sufuria, umeweka maji, unaweka mlangoni, protection. Ujinga ni mbaya. Na kwa bahati mbaya, wacha ile mesabisabi yako iname ipite juu ya mabati. Kupumua you control. Wangapi mlifanya hiyo? Hata nyinyi mlifanya. Kumbe hii dunia iko namna hiyo. Sikiliza. Sasa wakiwa wametulia, hii hata uharakishi kwenda kuongea na mwenzako. Anapata yake anampigia. John. Mkoja hapo. Biatore, biatore. Unajua unaongea paka unatoa bacho biatore na ndio peke yako. Hana waambia umepata ujumbe wowote? Hata sielewi. Umetoka wapi? Ujumbe umetoka wapi? Hiyo ndio sababu nimekupigia. Anasema nini? Ujumbe unasema nini? Unasema avocado? Mbona umenyima mtoto? So ikabidi wakaitana, wakaenda nyumbani. Jamaa yeye amepoa. Unajua hakupokea ujumbe. Si unajua? Hakupokea ujumbe. Ikabidi walipofika nyumbani wakamuita, wakamuuliza, ile ngota geti. Unamuuliza unataka ngapi? Hiyo umepewa, open check. Akajiandikia pesa, akapewa. Siku zimeenda. Ukafika wakati sasa vijana hawa lazima waonyeshane kila mtu sehemu yake ya shamba. Ntoramo. Na wanajua, inaonekana wanamwangalia vibaya, wakamweka kwenye mawe. Kajanuga mimi mdogo hakimu kiniweka kwenye mawe, lakini mtafanya namna gani? Kamwambia awacha ujinga. Sawa. Akarudi nyumba, akaweka simu kadi. Akaandika, wakati mtoto alikuwa anataka kwenda shuleni, hamkuwa mkimpa pesa kwa urahisi. Sasa umefika wakati wa kugawa shamba, mmemweka wapi? Kwenye mawe. Mnataka nije nigawe shamba alafu nirudi? Akatuma message, akachomoa simu kadi, akatulia. Unajua yeye apokee ujumbe. Si wengine wanapata, yeye hapati, akatulia. Sasa walipoitana, wakafika wanamuuliza, unataka wapi? Wapi? Hiyo mkiniuliza, mtaona. Tachagua para mogeka. Hii na nyinyi niwaache huko kwenye mawe. Sasa niambie, mtu kama huyu ukimwambia eti wale ambao wamekufa hawatuoni, ataamini? Ukweli kuhusu hiyo lala unafaa kujulikana. Na kanisa hili limetengwa lilete ukweli huu. This part of the great controversy. Na ni vita ambavyo si vya mwili bali ni vya kiroho. Ni vile siku baba patiko. Ni nini maana ya neno train? Yani ni kwa wale ana wao ndio msimamo ya train. Train. Biblia inasema train up a child in the way he should go, and when he is old he will not part from it. Hiyo ni Methali 22 fungu la 6. Tutarudi pale tulipokuwa. Hivyo train ni nini? Ngoja ngoja. Kufunza. Train ni kufunza. Maana ya pili, hata kaida bwana na bioki. Ona ile bobe. Yo konyore ni ngo bohande kende.
atene kile kingine. Ona daktari wa kanya na wako kukikende. I could use more something. Maana tu ya jina train ni gani? Umesema kufunza ni sawa. Maana ya pili wakora karen. Asante, hiyo ni kama ile. Mwingine kuelekeza, asante ni kama ile. Nyingine gari kubwa, gari gani? Gari kubwa gani? Gari la aye chugota kunikeni. Onda kama hata woge muno. Chugota kunikeni. Kwa kurumuna askari ya traffic. Ndele kuniga na ndia ni chogwe. Wala tenaga. Tumama igakuchia sasa yeti. Happy supper. Happy day. We bless. Tumama igakuchia. Abantu bwensi biba kwenye na wera mu kuruwega PC county. Mjumbe. Moses ni gwe. Hata kama I'm well equipped. Ukijibu I know what to do. Sikiliza. Train hiyo ya kwanza ni sawa, fundisha, lakini ninaposoma kwenda ndani hiyo train ni gari la moshi. Gari la moshi lina sehemu ya engine. Pale ambapo linapita ndipo yale mabehewa yote yanapita. Ukweli ama uongo? Watoto wetu tukiwafundisha, tuwafundishe kwa kuwaonyesha, si kwa kusema. Siku moja mtoto mdogo, najua hapa wameanza kutambaa, umwana gata kile kuagura mbele wako ndandoshi. Kulikuwa na kisima. Hii nayo mkipata mtapatia mtu kitu. Kulikuwa na kisima. Mtoto ameanza kutambaa mucha sege sima akuagura. Atomete ko bya takire ko bora bigwe ya bigwa kakanibi go kuchimu. Uchege sima. Rangi nege sima yoke iguyire. Lakini kama kwa tumsaidie huyo mtoto namna gani? Pole pole, hawa ni wakora. Tena anapotambaa kanaangalia wapi? Akikuona ukija anakaza mwendo. Utafanya nini? Kitu kizuri. Unamuonyesha ukiwa wapi? Mbali, nyuma. Huyu tabia yake ni moja. Akiona mtu akishabikia kutoka nyuma, hata anakuja anataka kukushinda. Ataharakisha aende huko. Ngoja. Ulikuwa nayo? Mtoto ambaye anaagura mtoto ambaye anaagura umuonyesha simu. Ana habari na simu. Aje anyonye. Lakini furaha yake ni kwenda, na unajua pengine amemaliza kunyonya, sasa hata anapoenda hivi na wakati amekula vizuri. Nimesema akikuona anataka kuharakisha chini. Sasa unaingia mbele yake, atarudi bana. Eti mtoto ambaye ukienda mbele yake anarudi. Wamekataa, wazazi wamekataa. Sema mama. Ngoja kidogo. Usiendelee sasa nini? Kidogo aingie ndani na angeteleza. Na kama utaweza kukimbia umfikie utafanyaje? Sasa huyu mama, mmeshindwa. Hiki kitu mtakula. Kuna kitu hapa. Kwa sababu ya mafunzo, mama aliona ni kubaya. Akasema tuombe. Mtoto alikuwa amefundishwa kwamba akisikia tuombe, wewe omba ukitembea kwenda kwake. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu. Na mtoto unajua umemfundisha kwamba tunapoomba kwanza tunapiga nini? Magoti na tunatembea.
Atangoja tukimaliza kuomba tuendelee na safari. Tutakuwa umemshika. Ukimwonyesha simu atakungoja. Enda sikiliza, nikusaidie. Watoto tunaanza kuwafundisha wakiwa wapi? Niwe nasaidia. Watoto wanafundishwa wakiwa wapi? Kuna darasa linaitwa sijui cradle roll. Mama mjamzito anaenda hilo darasa. Yes. Kule hata mnapoimba wewe usida sababu abangina bakwanda bona elder we are helping you. Bangina na bugabu. Ndio sababu imeratibiwa hivi. Mtoto hata wakati mwingine usiwahi kuajiri mwanamume awe yaya. Mtoto hata ongea. Sisi unajua tunaangalia we. Nimewahi kwenda mahali mama na mtoto kichanga wanaongea. Kwa mnaongea nini? Hata muda huo umejifungua, hata naona unadai wanazungumziwa. Kakiwa kadogo hivyo kanatembea, mnapopiga magoti kafundishe. Najaribu kusema nini? Tufundishe watoto wetu hata wakiwa wanapoendelea kukua. Ndio itaweza kuwa kama Samsoni. Samsoni alienda akaacha njia katika pambano lake kuu, lakini siku moja alirudia tena alipomwambia Mungu, give me another chance. Mlisema hiyo tunaongea with authority. Akifundishwa akiwa mdogo, kama anajua kutambaa, kupiga magoti atashindwa. Asante. Kwaya, tupe ule wimbo alafu tujifunze. Kwaya inatupatia wimbo, kisha ikimaliza tutaangalia machache sana kuhusu jinsi tutaweza kupigana. Tumekuja kufahamu kwamba Yesu ndiye atatushindia. Lakini licha ya hayo una sehemu ya kufanya. Wewe una sehemu ya kufanya. Hutashindia tu wewe umelala. Na baada ya hapo kuna muujiza tutataka kufanya. Nipatie hiyo bag. Sasa hiyo bag. Aye. Mte bag kwa boile gocha. Magana bono. Ando mulisha kabanga ngoko naga batokona aga. Mulishi aye. Bora. Waza kutenda mema na katika nafsi kuna vita. Mwili utamani dhambi, bali roho utamani mema. Upo ushindi kwa mauti ya Kalvari. Mwili ni mnyonge na asili ya dhambi. Dhambi huleta mauti. Waza kutenda mema na katika nafsi kuna vita. Mwili utamani dhambi, bali roho utamani mema. Upo ushindi kwa mauti ya Kalvari. Tangu leo tambue ushindi upo, kesha soma ushinde. Twaweza ishi maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo. Tangu leo tambue ushindi upo, kesha omba ushinde. Waweza ishi maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo.
ukesha na kumtegemea Mungu, ushindi upo hakika, kwa imani twaushinda mwili. Kesha uombe, Yesu hukutia nguvu. Yesu ni kielelezo katika pambano hili, naye alijaribiwa. Siri ya ushindi wake ukesha na kumtegemea Mungu, ushindi upo hakika, kwa imani twaushinda mwili. Kesha uombe, Yesu hukutia nguvu. Tangu leo tambue ushindi upo, kesha omba ushinde. Twaweza ishi maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo. Tangu leo tambue ushindi upo, kesha omba ushinde. Waweza ishi maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo. Maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo. Tangu leo tambue ushindi upo, kesha omba ushinde. Waweza ishi maisha matakatifu kwa msaada wa Yesu. Katika vita hivi vya kiroho wengi walivipiga, walishinda, wangojea taji. Kesha omba, ushindi upo. Amina. Na ni kweli tukikesha na kuomba ushindi upo. Sasa sehemu moja tu, kisha nionyeshe fundisho la leo tunapomaliza. Swali langu ni moja. Je, tunaamini kwamba miujiza utendeka? Tugentegeri kwa lengo koreka na bie. Ndio torra kamera. Yeke tawa kora. Ulisi alinjo. Ngoi moja na. Njo polisi. Njo. Chukua tayari. Chua. Wakati na mangana kwa wanaga. Tunafanya jambo, naambiwa kwamba tunaamini kwamba kuna miujiza, na hapa ukweli kuna chakula. Hao wazee wamekuja na hiki chakula mtakila. Ni nani anataka kujiunga na hao wazee? Hapa kuna chakula, kuna ndizi, kuna misukari, kuna matoke. Vya hii chakula hapa. Unataka kuja? Kuja. Haya, tumefika 4 na tutakula. Ndio sababu simama huko. Sasa leno ni moja. Ninyi mtatazama tu. Nani ameshikwa na roho anataka kuja? Hakuna mwingine hapa mmoja anataka kuja kwa ndizi. Hakuna mama anataka kuja kwa ndizi. Njoo mama, njoo nyote, njoo wawili wamekuja. Haya, simame hapo. Haya. Wanataka kula. Kumbe chakula kizuri.
Sasa swali ni moja. Unaamini miujiza utendeka? Ndio. Ndio. Kila mmoja ajisemee, mseme ni mimi nilisema. Ndio. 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 Sawa. Sasa muujiza wa leo ni rahisi. Unajisikia good? Na miujiza utendeka, na tumesoma kwenye Biblia walioomba miujiza ikatendeka, sivyo? Sasa kazi yetu ni rahisi. Sisi wengine tunadumu vile tulivyo. Nyinyi mtapiga magoti kuomba. Mkisema amina, tupate hii ndizi imetoka maganda. Tule na mtakula. Enda niwe kiongozi, enda simama hapa. Nataka tuelewane. Tutaomba, hata sifai kuziweka hapo ndani. Wacha niziweke mahali zinaonekana, maana unaweza kudhani tumefanya kabla. Ziko hapa. Si miujiza. Nyinyi kazi yenu ni anza kujiandaa. Anza kujiandaa, mtaomba. Tukisema amina, ndizi mejimenya. Ega sienobono kuanzia hapo mtaanza kula. Enda, uko tayari? Ndio. Ndio. Yeah, iwezekana. Wameanza kupungua. Hiyo ni ngumu pastor. Okay. Hapana. Sasa wale ambao mmeogopa rudi. Tubaki na 2 prayer warriors. Mtafutie maiki nyingine. Mpate maiki nyingine. Ni mashujaa wa maombi. Nyinyi mtapiga magoti hapo chini. Mwanze kuomba. Tukiona ngozi imetoka tuwaambie muache. Kama haijatoka hamuachi. Uko tayari? Hapana. Huyu ndio amejitoa. Sawa, toka. Wacha tubaki na shujaa wa imani ama wa maombi. Enda, umesikia maagizo. Hii ndizi utakula yote. Yote. Wacha tugeuze muangalie. Tumesema unafanya nini? Niombe. Unaombea nini? Niombe ndizi. Ifanye nini? Itoke maganda nikule. Itoke maganda ukule. Na uko tayari? Niko tayari. Kwanza. Ndio mzee, uko tayari? Uko tayari? Utachukua muda gani? Nitalipa muda. Alafu niende kwa. Si hapa. Nikupiga hivi. Anza wewe, omba ndizi. Ndizi ikimaliza kutoka, yani ni sisi tutaona. No, I'm here. Ikiwa imetoka ngozi, nitakwambia sasa achia hapa. Uko tayari? Niko tayari kuomba, lakini nitaomba muda niende kuomba. Sasa okay, muda gani? Unataka muda gani? Nikiwa tayari nitakuja nini. Hivyo kwa sasa tungoje kidogo. Nitalipa muda. Asante. Mimi nidhani tunapata ndizi, kumbe. Sasa niliona vile mlichangamuka vizuri mkaja hivi. Mbona basi bana mkatoroka tena? Kwa nini? By the way, hebu kuja. Kali. Vile mlikuja hivi nikaona tumefaulu. Mlikuja vizuri tu, nikaona unafanya muujiza. Kazi ilikuwa ni gani? Kuomba ndizi itoke nini? Hebu toa vile tungeona imetoka. Itoke hivyo alafu kula. Sasa shida ni gani? Mbona huku kubali uombe Bwana? Yaani ukisema amina tupate ndizi imetoka maganda, alafu bila kula. Hatuna imani kwamba tunaweza tukafanya hivyo. Hiyo imani hamna. Imani yenu iko chini. Kwa nini sasa? Imani iko lakini
Hamuna nguvu. Pastor, we need to help our members. Wanasema imani iko, nguvu hawana. Nguvu ni nani anawapatia? Mbona mjamuomba awapatie? Hey. Faith without action is death. Siombe tu itoke. Ndio. Sasa mbona ulikuwa unaomba kama unaweza kutoa? Inaweza kuwa ngumu kutoa. Sasa sema, sababu yako ni gani? Mbona ulikuja vizuri hivi ukachangamka lakini kidogo tena? Kwa kweli mchungaji, basa kufanya hiki ambacho ulikuwa unataka tukifanye. Endelea. Kufanya hiki ambacho ulikuwa unahitaji tukifanye. Yeah. Ni ngumu kwa sababu ni ukweli kwamba hatuna imani kwamba tunaweza tukaomba mpaka ndizi ikatoka maganda. Hatuamini kwamba tunaweza tukafanya. Ndio maana ulipotuambia kwamba tuje tupige mawe tuombe ili maganda ndizi toke maganda, imekuwa ni ngumu. Imani kwamba hiki na kifanya na itawezekana hatuna. Ndio maana wote tunatoka. Asante, na mlitoka ukweli. Mwalimu Roger, tafadhali kuja. Penda. Pengine anataka kuomba, tumuulize kama anataka kuomba, tufanye muujiza, tuombe tuende. Je, uko tayari kuombea ndizi itoke maganda tule mimi na wewe? Tumebaki wawili. Unajua we are friends. Tayari tumepewa uwezo wa kutoa maganda. Sikiliza, nataka hiyo ikiingia kwenu, basi tunaweza kuomba tuondoke. Tumepewa uwezo wa kutoa maganda tukule. Ndio. Kile tunaombea ni kile hatuna uwezo. Hiki tayari tuko na uwezo wa kutoa maganda. Hebu chukua, unataka kuchukua gani? Hebu tuonyeshe kama ni kweli. Hii haihitaji maombi. Haihitaji maombi kutoa hii maganda. Hiyo unatoa tu hivi. Daktari, hii kazi ni ngumu. Ilikuwa ni kitendawili? Hapana, mimi sikuwa na kitendawili. Actually nilikuwa nataka tuombe elder. Tungeomba hapa ndizi toka maganda tule, lakini sasa hivyo tunakungoja. Elder atatuletea habari akiwa tayari kwamba anataka kuomba itoke maganda. Biblia inafundisha hivi. Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12. Tutajaribu kuweka kisa hicho kwa ufupi. Hapo tunapata taarifa kuhusu nani? Twende na nyinyi. Kuhusu nani? Petero. Petero ameshikwa na mfalme anayeitwa Herode. Akiwa kule, akiwa gerezani. Petero akiwa gerezani, Biblia inasema kwamba ni kana kwamba, hata si kana kwamba, ilikuwa kwamba alikuwa tayari Herode alikuwa mfalme. Herode alikuwepo wakati wa Yesu na nyakati nyingine. Herode alikuwa amemshika fungu la pili na kumuua Yakobo. Fungu la pili, amemuua Yakobo. Amemkamata nani? Petero, ili aende kumuua. Usiku ni wa leo tu, kesho yake Petero atauawa. Hivyo Biblia inasema kwamba akawekwa chini ya ulinzi. Namba 4, msomea haraka Kiswahili. Fungu la 4. Alipokwisha kumkamata Petero, akamweka gerezani na akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari. Wangapi? Askari 4. Ngoja kidogo. Huyo Petero amelindwa na askari wangapi? Piga hesabu. Vikosi ni vingapi? Na kila kikosi kina askari wangapi? 4 times 4. Huyu Petero ana silaha gani? Hana, na amechungwa hivi. Hana yoyote. Okay. Silaha ya kupigana na gani?
Unapo yukugelea Waadventista bagete chenge moinonga. Ana silaha gani ya kuonekana ya kupigana nayo? Hana. Lakini akiwa pale, Biblia inaniambia fungu la 5. Inasemaje? Basi Petero akalindwa wapi? Gerezani. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sikia. Nalo kanisa likamuomba Mungu, si kuomba tu, bali kwa juhudi kwa ajili ya nani? Ya Petero huyo. Kemusigate banaki. Elio? Chaka buya. Isana. Petero? Nabo Petero arendetwe asechera ime. Kurende abantu bekanisa bakamusabira asenyasaye no moyo bwomokia. Sikiliza. Kanisa hili tumepewa jukumu moja, kuombea wenzetu. Kuombea wenzetu. Ninapomwangalia Petero, ninamuona Petero anapoitwa na Yesu kuna wakati anamwambia, siku itafika ambapo nitakamatwa mikononi mwa wahalifu ili kuuawa. Ukisoma Biblia vizuri, unagundua kwamba Petero jamii yao ni kama hii ya Wamasai. Kuna kitu kimoja Wamasai wanaacha sisi hatuna. Ni nini? Hata akitembea amebeba nini? Kisu, hiyo silaha. Anaweza kwenda hata kwenye benki, mtamshika. Ameingia na silaha kwenye benki, mtamshika. Na wewe ingia na ya kwako. Ingia na ya kwako, utakamatwa mapema sana, lazima tukuchunguze. Hivyo Petero alikuwa na hicho kitu chake, atembea nacho. Siku nyingine ikafika, aliposhikwa Petero akafanya kile kitu. Unajua katika mawazo yake anasema, wewe Yesu, it is because unijui vizuri. Huyu jamaa ambaye umeitwa ushikwe, nikiwepo wewe unijui. Na kwa kweli siku ilipofika Petero, Yesu akashikwa. Petero alifanya nini? Alienda kuomba kisu, akakichomoa kilipokuwa na. Sasa swali la kijinga tu, alihitaji PhD. Mwanamume mwenye hasira amechomoa kisu, alikuwa analenga kukata sikio. Ogotata kitoko mtoto akalego ikera akubaroro mtu oringa usabu tolebigo. Lakini kwa sababu huyu Yesu aliyetuita Yesu wa amani, wa upendo, akaelekeza kile kisu kikaenda kwenye kilipokata sikio. Yesu akafanya kitu kibaya, akainama, akachukua lile sikio na kulirudisha pake. Petero alifurahi. Niliyoka tebanga ki batu bade na bakongo konya. Abande toko nacha, abande moko yani. Sikiliza. Kazi ya kanisa kulingana na hapa, kanisa lilikuwa limekutana kwa kina John Mark. Linafanya nini? Linamuombea nani? Petero. Na wakati mwingine imani yetu inapokuwa chini, hebu niambie, walikuwa wakiomba namna gani? Nataka mumuelewe Petero. Kwanza ni nani? Samahani, Herode. Herode mnamjua, huyo mfalme tena katili. Amemuua ndugu yetu Yakobo, na tunajua, na ni usiku wa leo tu ndugu yetu Petero naye atauawa. Kama wewe utaomba nini? Maombi yako utasema nini? Mungu afanye nini? Asimame na nani? Na Petero. Ili nini kiwe? Ngoja na kimurize na kioka gete Petero bako musabira. No bare mwabo John Mark ngosaba bare Petero igabe kirasibire kisanke igo kitigarete asoki wisiko elio aitwe buna Yakobo aite.
na kiora sawe morisi manga na kioko kwa ate nena na Peter Eriki Kenya ta kwa igono ba ite road igono na wara kwa ni Yesu no me tenga Yakobo na ite tumoshoni Nila watama ya mbugato bore muganje bore ingi kansera bagaka batwere na digo de kwa bate igo omubiroro omanene mbuya mone kiagara kinga kyeikire Petero kago kwa tigo omubirokwe omoyo tigale. Yes. Na hivyo ndivyo ilivyo hata tunapowaombea wenzetu. Wakati mwingine tumetembelea wagonjwa hospitalini, tunamuona jinsi alivyo. Nani amewahi kuomba Mungu wa mbinguni, naomba ndugu yangu apumzike? Maana tunaona anapumzika. Mnaweza kusema hivyo? Mnasema yenu, lakini karamu ikile siku hata bana maambia tiburugokia. Sikiliza. Kanisa lilikuwa likimuombea. Usiku ule, Biblia inasema hivi, usiku ule malaika wa Bwana akaja kule kwenye gereza. Hapa ndipo nataka tupate ujumbe ili tuelewe waandizi. Malaika akaja kwenye gereza, mwanga ule. Je, walinzi waliuona? Hawakuuona. Petero aliuona? Ndio. Petero aliguswa kuangalia. Halafu huyu anamwambia Petero, amka. Akamwamsha Petero. Kisha maana ukiwa kule malaika anamwambia sasa vaa viatu, vaa nguo. Si malaika angemvalisha nguo? Mbona hakumvalisha nguo? Alijua kwamba anaweza. Ni nini kimemzuia? Kufungwa. Ile minyororo imekufunga kama mikono imefungwa na miguu. Unaweza kuvaa nguo. Sasa Mungu anaingilia kati kufanya ile ambayo mimi siwezi. Watu wana kwa nini? Nilikuwa nikiambia ndugu yangu hapa jioni, rafiki yangu mwingine kule Kamagambo wakavamiwa na wakora usiku. Nyumba imewekwa senyenge kwangu. Sasa akaamua kutoroka kwa imani. Akapitia kitchen, na unajua gate iko upande ule mwingine. Anapokimbia by faith akaamua kuruka. Mungu akasema, mwanangu umejaribu, sasa nitakusaidia uvuke. Akavuka. Wale wakora kufika pale walivuka. Kesho yake tunapoenda kumuona, tunamuuliza bro, ulipita wapi? Nasema mimi nilipoona kimeumana hapa nyuma, nilitokea hapa. Mahali nilipita ni kule. Unaweza kupita saa hii? Hapana. Kile ambacho ninaweza kufanya nifanye. Nikilemewa pale ambapo nguvu zangu zimeisha, Mungu achukua. Haleluya. Hii anaambiwa sasa kwanza anapomgusa minyororo inaanguka. Anamwambia vaa. Anapovaa haiishii hapo. Enda njoo. Nilikuwa na nani jana? Utawaona kama. Najua kuja. Wanapomaliza askari wanamjua Herode vizuri, macho ni chonjo. Karako mogia agatebe mwabona ki ligere libuya mogide. Kiaga na bonda mogia nyoro tambire. Basi wakiwa pale malaika akamwambia Petero avae nguo, na baada ya kuvaa akamwambia nifuate. Sasa leo wewe ni malaika. Huyo ni nani? Petero. Wanapoondoka nani aliye mbele? Malaika mbele, nani nyuma? Na walinzi wako pale chonjo, hawaoni chochote. Wakapita lango la kwanza, wakapita lango la pili.
walipofika pale ambapo wamefika, tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Walipofika pale, malaika potea, potea, wewe baki hapo. Akaendelea na safari peke yake. Ni kwa nini malaika amemwacha? Wamepita lango la kwanza lililokuwa limelindwa, wameenda lango la pili lilikuwa limelindwa. Sasa wameenda kule nje, malaika akatoweka, akamwacha. Kwa nini? Hivyo pale alipo anaweza kuendelea na safari. Haleluya. Pale alipo. Sasa endelea na safari. Pitia hapa. Wewe unataka gani hapo? Chukua moja. Upatie na Petero moja. Nataka tu. Ndipo Petero akaenda. Wakati mwingine Mungu atajibu maombi yetu kuliko tunavyotarajia. Katika mawazo yangu ninaona wanasema Mungu ulivyo Mungu. Tunajua saa imefika ambapo mtoto wako na mtumishi wako Petero atauawa. Ombi letu kuu ni kwamba anapolala alale mikononi mwako hadi ile siku ya ufufuo. Tuone ile Mungu akajibu kivingine. Wakiwa pale wanaendelea wanaimba, sasa tufanye namna gani? Wale walio na nyoyo za kulia tayari wanalia. Kwa sababu kisha wakasikia gongo. Msichana mmoja kwa jina Roda akaenda mlangoni kufungua. Kufika, ni nani? Anasema ni mimi Petero. Wakati mwingine tunafurahi mpaka tunachanganyikiwa. Ni mimi Petero. Badala ya kufungua akarudi kuwaambia wenzake, mnajua nini? Kwa sasa inaonekana kimeumana. Malaika, Mungu ametuma malaika wa Petero kuja kutufariji. Hawakutarajia. Vile ulivyo. Jambo la kwanza, na nimalize kusema hivi. Kanisa hili limepewa jukumu la kuombea wengine. Je, mna mipangilio mnapokutana na kuombea wengine? Pili, wakati mmoja nikifundisha juu ya uongozi mahali fulani, niliambiwa hivi, tukiambia wale walio kule nje, wacha tumia wale maana ndio mnajua. Tukiwaambia njoo mtuchagulie viongozi wa kanisa, watatuletea watu tofauti. Ukweli ama? Sisi yetu tumechagua. Tukichukulia wale walio kule nje, kuna uwezekano hata nimekuwa kizuizi kwa fulani ambaye angekuja, lakini anavyonijua, najua wale wa nje wanatujua kuliko hapa ndani. Sasa mimi na huyu elder mwenzangu, elder rafiki yangu huyu, tukikutana kwa Mwenyanabi Ngajamu, kwa waganga wale wataalamu wa kienyeji, wapiga ramli, tumekutana huko mimi na yeye, hatukupanga. Kwa bahati mbaya tumekutana. Tukirudi atanisema. Kwa nini asinisema? Akinisema nitamsema. Hii sasa ni wenye dhambi wanachungana. Tupima inakuwa 18. Unataka wasoe penalty. Na ndio sababu wakati mwingine tunaweza kuungana na yeye. Tunaweza kuungana hata wakati wa kufanya uchaguzi. Ukinichagua hii, nami nitakuweka hii, hatuna uongozi. Nasema hivi, kwanza tukiangalie kanisa, tupange. Mungu ametuita. They prayed kwa juhudi. Wewe kama mtu binafsi, kuna mambo ambayo unaweza kufanya. Imagine umekaa, unasema Mungu, nikiamuka nipata shamba langu lote limelimwa. Nebi ragita. Limelimwa. Na uamuka useme tena, nikiamuka nipate limepandwa. Nataka kuona limepaliliwa. Utaenda kuvuna. Kwa nini?
sisi tulivyoumbwa, na nashukuru mwalimu kwa mafundisho yake mazuri. Kuna uwezo wetu, humanity, tuna uwezo wetu, tunastahili kufanya. Divinity, Mungu ataingilia kati kwa wakati wake. Haleluya. Hivyo jiangalie kila ambacho naweza kufanya, naomba niweze kukifanya. Vikeri moro, vikeri chwango moyo, vikeri mwote na guagonga papo. Nasema Mungu atusaidie hata katika pambano hili kubwa. Nina sehemu ninastahili kufanya. Wakati mwingine tunajichukulia kwamba hatuna uwezo. Uwezo tunao. Mwalimu alieleza vizuri kwamba Mungu ameweka nini hapa ndani? Kumbe mmelala. Ameweka nini hapa ndani? Meza, kabati, kiti. Sasa kitanda kiko hapa. Kuja ukitoe. Na nikija niseme Muti, nataka kitanda kitoke hapo ndani. Sio ni ujinga. Ni ujinga tu. Hatutaki kuhepa kwamba tumeita nini. Kwaya inapotupatia wimbo, tutajitathmini kisha tufanya ombi, na tangazo litatolewa kwamba kesho kuna ubatizo nasikia. Tutatoa mwelekeo kisha kwaya. Kwaya iliyo mbele yetu ni kwaya wenyeji Bukeri SDA Church Choir, wakitupa wimbo mwatu kwa igamwa balance stage na muma itukote na maega na motwe. Na hivyo ndivyo tutaendelea kutamatisha makambi yetu ya mwaka huu 2025. Siku ya kuja Mwana wa Mungu itakuwa ni siku ya furaha kwa wale wote wamjao Bwana, wataimba na kusifu Mwokozi. Siku ya kuja Mwana wa Mungu itakuwa ni siku ya furaha kwa wale wote wamjao Bwana, wataimba na kusifu Mwokozi. Mbingu limeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia, watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya. Mbingu limeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia, watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya. Siku hiyo ya kuja kwake Mwokozi itakuwa tena ya kushangaza kwa wale wote wasiomwamini, watalia na kuomboleza. Siku hiyo ya kuja kwake Mwokozi itakuwa tena ya kushangaza kwa wale wote wasiomwamini,
walioshinda majaribu ya dunia watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya, mbinguni imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya. Ndugu yangu, umejiandaa kumpokea Mwokozi Yesu? Je, utakuwa upande gani, wa Mwokozi au wa Shetani? Ndugu yangu, kumpokea Mwokozi Yesu. Je, utakuwa upande gani, wa Mwokozi au wa Shetani? Mbinguni imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya, mbinguni imeandaliwa kwa washindi walioshinda majaribu ya dunia watakaa na Mwokozi. Haleluya, watakaa na Mwokozi. Haleluya. Amina. Hao ni wanabikeri wenyeji na wanasema sehemu ni mbili, upande mmoja ni wa Shetani, upande mwingine ni wa Yesu. Hata Yesu mwenyewe akiwa duniani aliweza kuomba, sembuse wewe. Kuna Rogers uliwekea maneno haya. Ninajua one week makes 7 days, I know. Lakini 7 prayerless days make 1 week. Utakuwa hafifu iwapo wewe wachukua siku zako huombi, utakuwa hafifu katika majaribu, hutapita. Ya mwisho, wakati vita vilikuwa vikali zaidi, Sansuku ambaye alikuwa kapteni wa vita alisema maneno yafuatayo, na naomba uniwekea maneno hayo tafadhali, kuja huku ili tuweze kuomba. Maneno hayo yanatushauri kwamba hata katika safari hii ya imani tunapomba tumtambue adui. Anasema if you know yourself, ikiwa unajijua, and you know your enemy, na unamjua adui wako, you will win in every battle. Utashinda kila vita. Yani ayo mwenyene bie manye na endo manyo mobiso igokobwa. If you know yourself, ukijijua mwenyewe, but you don't know your enemy, na usimjue adui wako, for every victory, kwa kila ushindi you will be defeated again. Utakuwa unashindwa tena. Kumaanisha onye ayakwe manyete mpye manyete, lakini toba ikyomo biso na kiagocha
okubwa nero gwaka kurwaiga kwaja watorigo kina. Finally anasema, hatimaye anasema, if you don't know yourself, kama hujijui, neither do you know your enemy, na pia hujui adui wako, you will be defeated in every step. Wewe utashindwa kila hatua. Asante. Katika maisha ya Ukristo wewe umeitwa. Silaha kubwa ya Mkristo tulivyojifunza hapa ni nini? Maombi. Je, waomba? Naomba kwamba tunapotamatisha makambi yetu, wewe mwenyewe ujiangalie katika Ukristo wako, ufanye uhusiano na Mungu, nena naye, zungumza naye kila wakati, muulize, maana anasema ask and you shall receive. Na anasema Yeremia 33 fungu la 3. Nasemaje? Iwapo utaniita mimi nitafanya nini? Nitakuitikia. Iwapo, if mimi Mungu anisaidie katika udhaifu wangu niweze kufanya agano na yeye, na agano hili nitazungumza naye kama rafiki yangu. Iwapo ndilo ombi lako, naomba usimame. Yule mwanadada aliyekuwa na wimbo utaimba tukimaliza. Wale tuliosimama tunasema ni kweli safari ya Ukristo ina changamoto na ni nyingi, lakini iwapo tutafanya connection na Mungu, awe rafiki yetu, tunazungumza naye. By the way, prayer is talking to God as to a friend. Maombi ni kuongea na Mungu unavyoongea na rafiki yako. Na hivyo ndivyo tutataka kumaliza makambi yetu, tukifanya connection with our God. Kuna wale ambao tutapokea ubatizo kesho. Tafadhali tuje. Wanapokuja, na iwapo yupo, kuna uwezekano ulirudi nyuma, ukabatizwa, rudi nyuma, tunakualika uje ufanye mapatano na Mungu. Asante elders, you can come and help me receive our dear ones. Pili, yawezekana ulibatizwa ukarudi nyuma. Nafasi yako ni hii. Hatuna muda mrefu wa kuharibu katika ulimwengu huu. Muda tulio nao ni mchache, na ni mchache mno. Tafadhali kuja ufanye maamuzi kwa sababu ya wokovu. Here is a matter of life and death. Pale ambapo tumesimama, awamu ni mbili: maisha ama kifo. Na kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba amekushikilia nyuma kabisa, amekushikilia ili usitambue mambo yanapokuharibikia. Yesu anasema 10:10 Yohana, mwizi haji ila afanye vitu fulani vitatu: kimoja, aibe, auwe na kuharibu. Lakini mimi Yesu anasema nimekuja ili wawe na nini? Na uzima, na si uzima tu, bali wawe nao kwa wingi tele. Na ndiyo sababu ametuita. You need to make a decision for your life. Haya ni maisha yako, si ya mtu mwingine. Vitu vingine si vya ukampuni, si kampuni iko hapa. Haya ni maisha yako mwenyewe, unatetea kwamba uweze kuanza safari upya na Mungu wako. Sijui kama yupo ambaye amebaki, maana lazima tuombe, kisha pastor atatupatia tangazo hilo ambavyo mambo yatakuwa. Nashukuru na kupongeza kwa sababu ya kuja. Kuna mmoja ambaye sijaona, si mmoja hata. Kuna yule msichana yule wa kwanza yupo? Hayupo hapa leo. Yupo kwa? Yupo, hayupo. Naonekana hayupo. Na kuna another gentleman alikuwa na keti pale. Natumai kwamba kwa wakati wataweza kufika. Pastor, naomba uje kisha utuombee na pengine tupatie mwelekeo jinsi tutafanya. Karibu sana.
Praise God. So tomorrow on the Sabbath tutakuwa na ubatizo masaa ya asubuhi. Batizo utakuwa masaa ya asubuhi. Sijui hao wamezoea, nyinyi mnaweza mkashtuka asubuhi, kuna baridi, nyinyi mnaweza mkashtuka, lakini hao washazoea. Sisi hata wakati wa asubuhi bado tutaingia ndani ya maji. Kwa hivyo wakati wa asubuhi tutakuwa na ubatizo immediately after Sabbath school. So immediately after Sabbath school tutaenda kwa ubatizo. Kwa hivyo hawa ambao wamesimama hapa tutazungumza nao. Mimi tutazungumza nao. Kwa hivyo baada ya hapa tutabaki tukizungumza jinsi tutakavyofanya. Kwa hivyo ninaamini kila mmoja wetu, kwa wale ambao labda huenda mnangoja kesho mchana ndio mjitoe, sasa itakuwa ubatizo wenu utakuwa baadaye. Kwa hivyo ukikuja kesho saa sita wakati wa mahubiri, ndio utakuja kujitoa uende kwa ubatizo. Sasa utangoja mwingine, maana tayari wakati wa mahubiri tutakuwa tumemalizana na ubatizo. Kwa hivyo kama unahitaji ubatizo, basi ni ujiunge sasa, ili mradi unahitaji huo ubatizo. Kwa hivyo kesho asubuhi tutaenda kwa ubatizo. Hebu natuombe. Our Heavenly Father, God in heaven, we pray and ask God in heaven that may you hear our prayer to be of truth and of spirit. Your man and maid servants have stood before you and they have given their life for another chance. God of heaven, may you hear us and accord them their chance that they have come before you. Lord, we intend for tomorrow for baptism. How we pray, dear Lord, that may it come to pass, that they, as they have given their life, God in heaven, they get the water baptism as you will be baptizing them in the Spirit. Lord, there are those ones who are still making decisions. There is still struggle within their minds that the devil is still enticing them and even making them be convinced that there is still time. We pray, dear Lord, that may you open their eyes so that they can see there is no more time. No more time is left for each one of us, for you are coming very soon. And that's the reason as to why today you have given us a very special weapon that we can pray each day, and we pray without ceasing, so that God, you can help us where we cannot. We pray, dear Lord, that may you take care of them till tomorrow, even before we go for baptism and even after baptism, that you may take care of them in their faith, so that we also be counted righteous in your righteousness, Jesus Christ. This is our humble prayer, for we pray in Jesus' name. Amen. Tuweza kusonga pale nyuma, iwapo yupo ambaye kuandikwa jina anaweza kuandikwa tukipata maelekezo mengine. Ninajua kuna mauzo ya mawea, elder on duty naweza kuchukua hatamu za uongozi, na pengine mkipata nafasi tukiendelea kujipanga, yule mwanadada atakuja ili aweze kumsifu Mungu. Elda, patie mwelekeo. Biamore. Habari ya jioni. Lete mauzo hapa, lete mauzo hapa. Mauzo ikuje. Tunataka mauzo. Kuku. Leo ndio siku ya mwisho. Lete vitu vingine mnaleta. Kuna kaleta wale.
Haya yote ni makambi yako. Fariji, bariki watoto wako, na hata wenye wako pata nafasi ya kuleta Baba, wakati mwingine nao wafungulie njia ili waweze wakaleta. Tumeomba machache na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Pia tunapomaliza kuanzia saa 10 tutakuwa live kwenye TV, hii ni YouTube, lakini live kwenye TV. Tena na mkate, kipindi kitaanza wakati huo saa 10 na tutakuwa hapa live. Hivyo kama tutaenda, tukumbuke kurudi. Wimbo. Umesikia hiyo kweli? Leo tuko live kwa TV saa 10 kamili. Ni ile kipindi inaitwa Tera na Mkate. Itakuwa kwa TV live. Kwaya yetu itakuwa pale inaonekana kwa TV live from 4. Ekero tuikiri gabono. Kaki walibobate chibese chibitabu. Monde teronsa. Bien. Unaweza ukaisha ikaleta. Chikanisa chibi chonsi mora waraibaino mogenda. Tubuate miruto para yamani. Chikanisa chibi chonsi mogenda. Muti garimnesi kare kwa ya kome hotel. Basi, ni asante sana. Weka hiyo wimbo. Wageni wetu kutoka Rorang'enyi, tumekuwa nanyi. Hivyo basi makambi yetu yamebarikiwa sana. Tena kwa wahitaji ujumbe kutoka Daktari takawalishe ametuagiza Yesu. Tena kwa wahitaji yalimana wajane wewe takawalishe walishe ametuagiza Yesu. Gharama ya matibabu ikikosa vilevile shida niliyo nayo weza
Mungu unifariji, Roho wako uniguse ningali hai. Heri Bwana wako uniguse nikiwa hai. Bikeri kamseta usingoje niende nacheki. Watu ndio hao, hivyo ndivyo mambo yalikuwa na kuna lote lilikuwa hivyo. Usingoje niende tena nikukumbuke. Karama zote nikishamana zote ni kazi bure. Pesa wani yangu ni kalibari, urafiki unoge kati yetu. Kama faida gani kwa kusifika? Kama faida ukisifika nikiwa nimelasisike. Kama kuna jambo nipe zawadi. Hata wageni wetu wageni waliotoka mbali, kama kuna zawadi tunawapa tuwape wakiona ukiwa hai. Usije kusema wakati mtu amelala hivi sasa ndio kuna usiku. Zawadi ikiwepo vile tukiona karama zote nikishalala zote kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Uniguse nikali tongosha zawadi yako niletee nikushukuru. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Karama zote nikishalala yote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Karama zote nikishalala yote ni kazi bure. Amina. Na hivyo ndivyo maisha ndivyo yalivyo. Tutaka kutawanyika. Naona
Ushindi utaupata